Abantu baminto bakegogi mbuyamole nainde yasaye no muyoto ireri bagatwaranire igotware nge nabageniga bacha gotokwania abana bagisangi baito omoheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka omoheshimiwa Songa. Aya, abantu baminto bakegogi mbuyamole naende igo twale sabaria tokogenda marani toruoto sukebosio tochigokwania abande gochibosongo igo tolegae wiki eye n'abasani baito bachite gotokwania gototaraga mbona buna momanyete nkorigitole gento Moma tengan korigitole gento. Mota que te torigie gento. Ngoro kingo bari mota que te torigie gento. Bono ntayare tole korigie gento. Na achira na basani ba. Lakini sasa katika chama chetu nyingine. Hawa jumbe wa itwa usibozo, tole na barabara.
Ima itengo yo ine na kwaza basani bande kalindwe. Ingara tomo sabere. Osaka kimota ngete. Acha vera na itwe. Lakini borani ni mama itengo na mawakora. Mano mitona na prichi mheshimiwa Osero. Aba mheshimiwa Yare dare Dr. Rege bakolie kirogo omwana Minto Anthony Kibage ndi tuani wasalia tuani boronge tuani nyaronjo mambia ono kamba tevi kinza chavere chimbe noande gano omwana Minto Dr. Ndari Korubosongo, Mwaka Machogu no Alternera Ezekiel, Ulimaega, Mheshimiwa Gloria Orwova, Ulimaega, Mheshimiwa Sonko, abajumbe bawusiko lwa Ulimaega Nindoche, Bosiboli Korumate, Swanya, Bonzi Pino Obala abantu baito, n'abalayi ba Jubilee bonzi n'obala ku national level. Lakini niwaombe tafadhali kwa sababu ya wakati. Nimeona kina Masi Kakuya kama MP Kasarani, Eric Changanya yana Ozobo. Asante, sasa mnikubalie hivi kwa sababu hatuwezi kwenda. Wacha tu niwaulize principals peke yake wawasalimie ili twende kwingine. Kuna wajumbe wengi tunawaintroduce. Kwa hivyo wacha kwanza kabla sijamuita Mheshimiwa Gachagua nataka kumuita Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kusema tu jambo alafu twende. Mvua itatunyesha. Najua hapa Kisii mvua inanyesha saa yote. Haya, sasa 1 minute ya kusema halo then nataka hawa tumalize alafu twende kwa Mheshimiwa Kalonzo tumalizie na ndugu yetu former deputy president Rigathi Gachagua. Haya, Peter Munya. Watu wetu wa Kisii, hamjambo? Hamjambo tena. Sisi tumekuja kutembea na ndugu yetu Bwana Dr. Fred Matiang'i ambaye mnamjua ni mchapakazi, si ndio? Ama si mchapakazi? Alichapa kazi kwa serikali ya Uhuru, akalainisha elimu, akalainisha security, akalainisha mambo ya ardhi, na sisi tunaona anatosha kuchukua uongozi wa Kenya. Anatosha hatoshi. Hata mambo ya majani chai tulichangia na yeye pamoja nikiwa waziri wa agriculture. Majani chai kakuwa sawasawa. Sasa imeharibiwa, ile ngaratiri tamu ni mamritasi katolewa. Sasa mkulima wa majani chai ni haya pati chochote. Sasa sisi tunataka mtu wa kazi. Mambo ya mdomo tumetosheka, mdomo bure tumetosheka. Tunataka mtu wa nini? Mtu wa nini? Ndio tumeshikana sote hapa United Opposition. Yule mmoja atapatiwa hiyo tikiti na grupu hii yote, tutaenda pamoja. Hiyo ni sawa sawa? Sinioni harambee basi nitocheke harambee. Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Abantu bakegoge mbuyamore. Asanteni kutukaribisha hapa. Serikali ya Kenya ijayo imeundwa jana Gusii Stadium. Muna habari? Vile hapa Gusii umetupa huyu Omugambi. Anaitwa Fred Omugambi umuya muno. Sisi tumesema mambo ya serikali ya Kenya ni tumemaliza. Sawa sawa? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Lakini nasikia amesema eti atakuja atafute vijana wa Kegeuke hapa, vijana wa Nyamira, vijana wa Kisii. Ati hapa anawaletea kitu inaitwa nyota. Hiyo pesa ya nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo ni pesa ya benki kuu ya dunia. Sawa sawa?
Sasa msikubali akuja hapa wachanganye na pesa ya nyota. Lakini jana nimeona Kisii wameamua ni one term. Kegoge na wauliza hapa, ninyi ni one? Hapa ni one term? Hata alete nyota? Hata alete jua? Hata alete mwezi? Ni mbaya. Semeni mbaya. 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 Asante, Mungu awabariki. Ndugu yangu Vice President wa Mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye ni kiongozi wa Wiper na kolera yetu, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Asanteni kolera zangu hoye. Abantu babindu embe amore. Asanteni kwa sababu ya hali ya hewa hapa Kisii. Twaelewa wakati wa mvua, lakini mtukubali tu tuwasalimie na tuambieni kwamba tuko pamoja. Kenya imeumia zaidi chini ya uongozi mbovu wa udanganyifu wa William Ruto, na ndio Wakenya wanasema one. Wangapi wako one term? Tena tunataka kuona one term. Harambee! Na mimi nikisema Wiper because Kenya inahitaji wazalendo. Hata tukapindua jina ya Wiper movement tukaita Wiper Patriotic Front. Sisi tuko mstari wa mbele kama wazalendo. Nikisema Wiper nipatie kuomboa Kenya. Wiper! Wiper! Matiang'i! Kalonzo! Rigiji! Wa Kisii wote kolera zangu. Harambee! Asanteni. Tu kwa sababu wa wakati. Sasa the second deputy president of the Republic of Kenya, yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins hi. Mimi nimekuja mambo ya familia. Mimi leo siasa naachia Dr. Fred Matiang'i. Mimi nataka nikae na familia yetu. I miss you my cousins. I miss you my cousins. I'm happy to see you. Jana tumekuwa na sherehe nzuri sana. Lakini kabla sijasema, unajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake ni nini? Kazi yake ni gani? Siwacha nisikize ground kwanza. Hapa kunaitwaje? Unasemaje? Ati? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Sasa Makuzo, mimi nauliza, jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Omugusi. Wazee wakiongozwa na mzee Matundura na wengine wameconsult jamii ya Wagusi, wakaamua kiongozi wa jamii ya Wagusi na msemaji pekee wa jamii ya Omugusi ni Dr. Fred. Iko namna hiyo? Hata nyinyi mko hapo? Hebu mnionyeshe. Sasa huyu Kasongo amepakia huyu Matiang'i asiende Mombasa. Na amesema ukitaka kung'oa mti unaanza na mizizi. Anasema atamuhangaisha hapa nyumbani. Hapa. Si ndio? Ametafuta vijana wangapi? Wangapi? Moja anaitwa Soro. Mwingine anaitwa Nyakundi. Mwingine Muhindi. Hii Nyakundi kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Wapi? Ati hapa? Nyinyi ndio mlimchagua? Nyinyi ndio mnatatiza Matiang'i? Nyinyi ndio shida ya Matiang'i? Nyinyi ndio shida ya Matiang'i? Huyu mtoto anapewa pesa milioni 5 every week
ahangaishe Matiang'i. Mbona mnamkubalia? Mbona mnakubalia? Huyo kijana asiende? Huyo ni msaliti ya jamii, si ndio? Mtu yote anahangaisha Matiang'i, anahangaisha jamii ya Omugusi. Msifikiria ni Matiang'i anapiga jamii. Mtakinga heshima ya jamii. Huyo kijana aende asiende? Mumeamua hamjaamua? Mimi nitarudi hapa. Mimi nikiwa kazi, akipata kura 1000 nitakuja hapa na kiboko nitachapa nyinyi. Aende asiende? Huyo vijana wamebebewa akili na Ruto. Kazi yao ni kumuinamia na kumwabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Anaitwa wewe Nyakundi. Yes sir. Sio? Wewe Nyakundi. Enda pale Kisii. Tatiza Matiang'i. Tatiza jamii. Hii jamii yenu ni bure. Hakuna pahali naweza enda. Hii jamii hawezi toa kiongozi. Ni bure, si bure. Aende asiende? Mimi nasema watu ya hapa kitutu chache, nyinyi mko na kibarua. Kibarua ya kwanza hapa, kama mnataka Fred Matiang'i afaulu, huyo kijana mumkalie hapa nyumbani. Mtamkalia? Akifika hapa naambiwa kwenda Sugoi, si ndio? Mtakubalia tatizo mtoto wenu? Na mumwambie hiyo pesa umepewa na Kasongo, kwenda ukakule huko Sugoi. Mtauza mtoto wenu pesa? Wakisii watu wangu, my cousin, can you sell your son and the community shilingi 200? Tena hii pesa ya Kasongo ni pesa imelaaniwa. Iko na damu ya Gen Z. Ni ile imeibiwa Kenyatta National Hospital. Wagonjwa hakufi kwa sababu ya ugonjwa, wanakufa na njaa. Hii pesa ya wagonjwa ikiibiwa inapatiwa Nyakundi, analetea nyinyi. Nyinyi mnakula, mnauza mtoto wenu, mnauza jamii. Mtakubali? Nionyesha kwa mkono huyu Nyakundi akwende. Harambee! Tutakuja siku nyingine mkutano kubwa, si ndio? Mtakuja kutembea Wamanyoro. Nani ataleta nyinyi? On one condition. Mimi nitasikiza ground. Nikisikia mumekalia hiyo kijana, nitatoa basi 100 mkuja Wamanyoro. Mtamkalia? Kwani mumekosa mjumbe ya kuchagua? Wako watu ya kupinga yeye? Wako wapi? Wako wapi? Nani? Na mbona sasa mko na kiongozi hapa mnaleta mtoto ya kusumbua wa Kisii? Harambee! Asanteni, Mungu awabariki. Harambee! Abantu bainomanega na Geoffrey Asanyo, Dr. Nemo, Joshua Nyarenchi, Atandi James, Richard Mwebi na Engineer Kabuga. Atari abantu basaina. Muba manyete. Nenja wande na basani bane. Baminda abantu bakitutu chache note. Mota gotokonya. Mwandire gotokonya mole. Elio mana liarura ali nene liatonya alire. Namota ketaliga nderego. Barenga monte bino baminda gotokonya mole. Abasabire nyataba bwatizie naende motokonye togende bosio no banjani omwana olinoyo minto lakini tomo bundisa masikani toiwana nike asika bantu ba minto nyasaye no muja amona nabe na inwe mbuya mono sana. DJ nipe ngoma tukienda mbele. Songa, tunaenda jambo.
safi kama vile daktari amewaambia. Mimi ndio naitwa Peter Munya, kiongozi ya Party of National Unity PNU. PNU na Jubilee tumeshikana pamoja. Tushikilie ndugu yetu huyu Dr. Fred Matiang'i. Munamjua yeye ni mchapakazi, si ndio? Kenya inahitaji wachapakazi. Saa hii watu tuko nao ni watu wa mdomo tu, mdomo mingi lakini kazi zero. Tunawezaji mtu wa watu wachukue serikali, wakute elimu iko sawasawa waiharibu, wakute afya iko na mashinda kidogo waongeze zaidi waiharibu, sawasawa? Kila kitu ni kuharibu. Ile ilikuwa inafanya kazi inavunjwa, na wizi wa ajabu. Hari yote ni kuiba, mali ya umma ni kuiba. Tunaweza endelea namna hiyo? Tunaweza endelea namna hiyo? Wangapi wanasema lazima tuwang'oe? Wangapi wanasema lazima tuwang'oe? Wangapi wanasema hivyo? Na mimi naona timu hii iko hapa ya opposition. Tukishikana pamoja, hakuna kitu itatushinda. Ama kuna kitu naweza kutushinda? Kuna kitu hiyo tunaong'oa asubuhi. Ile tunahitaji tu ni utaratibu wa uwazi ambao utachagua yule atakuwa kiongozi wa kusimamia hiyo kura. Tumushike pamoja, tuchunge kura. Na mtachunga kura watu wa Kisii. Mtachunga kura kama vile mulichunga kwa zile by election zile Dr. Matiang'i alisimamia vizuri, mkachunga tukang'oa hawa huko. Kwa kura inakuja pia tuwang'oe namna hiyo. Na tunajua hakuna wizi wataweza. Utaiba nini kama hauna chochote? Kama hauna kura utaiba nini? Utaiba ukiongezea nini? Na wakijaribu hiyo, tuko nao hapa kwa hapa, sawa sawa? Harambee! Harambee! Asanteni sana. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Abandu bamarani weiroya murembe emboya muno abagusi mwatoire omugambo muya Dr. Fred Okengo omugambo muya ni wakoreta osukuru, omugambo muya ni wakoreta amache, omugambo muya ni wakoreta evara. Na sasa sisi kuleta hii mambo yote, tumeanza ile safari ya kuunda serikali. Mko tayari tuunde serikali pamoja? Sisi tunasema asante sana. Jana umetupa huyu kiongozi, na leo tumekuja hapa Marani na tumeelezwa hapa Marani ina historia kabisa, inaitwa Enda Yenjogu. Kwetu nasema Enda Yenjofu, Enda Yenjogu. Na hapa kila mgusia ametoka hapa, si ndio? Ukitaka unaweza pata hapa Machoge, unaweza pata hapa Vasi, unaweza pata hapa Girango, unaweza pata hapa Nyerivari, hata wale hapa Getutu wako. Sasa leo tumekuja hapa na uongozi wa kitaifa, sababu umetupa kijana wenu huyu Matiang'i jana. Na jana ndio tumeanza kuunda serikali. Safari imeanzia Gusii Stadium. Nataka niwaulize ninyi kama mko tayari na umeamua tutembee pamoja tuunde serikali. Leo tuko hapa kuconfirm kama hapa kwenu mmeamua ni 1 term ama 2 term. Tukisema harambee, nataka disikie jibu paka William Ruto uje anatuangalia, muone ile TV. Nataka mukisema 1 term muonyeshe kidole kimoja Ruto aone harambee. Harambee. Ruto, Kasongo, Zakayo, mumeamua? Nasikia amesema atakuja anunue vijana hapa.
ati analeta kitu inaitwa nyota, pesa kidogo kidogo ape vijana ati wamrudishe 2 term. Leo naambia vijana wa Marani, hiyo pesa ya nyota sio ya Ruto bana. Hiyo pesa ni ya World Bank, ni benki kuu ya dunia. Hiyo pesa ni yenu wa Kenya, mukule, lakini kura mutasimama na Dr. Matiang'i, mutasimama na Rigiji, mutasimama na Kalonzo, mutasimama na Wamalwa. Jana vile watu wameamua Kisii, nasikia Ruto hajalala bana. Amemeza brufen usiku mzima. Ameze brufen asimeze. Ameze asimeze. Hata ameze brufen ni 1. Hata semeni mbaya. Semeni mbaya. Hata weke mawe ni mbaya. Hata meze brufen ni mbaya. Mumeamua jamani? Asante, Mungu awabariki. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Asanteni. Marani hoye. Marani hoye. Korera zangu hoye. Mnaweza kunipa wiper? Nikisema wiper nipe komboa Kenya. Wiper. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Na tena ni 1 term. Hii Kenya mnakomboa 1 touch. Si namna hiyo? Harambee. Basi Marani tumekuja. Nyinyi watu wa Marani mna sifa. Hapa ni Marani kweli? Kwa Jimmy Angwenyi ni hapa? Kwanza amewasalimia, chukueni salamu za Angwenyi. Wote wale, na hapa kwa my brother Senator Richard Onyonka, ambaye yeye kama kuna shujaa Kenya hii ya kuleta usawa na kuonyesha wezi na kumulika wezi, ni seneta wenu Richard Onyonka, ambaye mimi nilifanya kazi na mzee wake. Unajua nimekuwa around Imagine nilikuwa kwa kazi na baba yake Richard Onyonka, na mimi ni huyu ni yule Kalonzo. Kwa hivyo nikiwaonyesha njia, niwaambie tutafanya kazi na Fred Matiang'i, mniamini tutafanya kazi. Na tukishikamana namna hii, hakuna mahali Ruto anaweza kupitia. Anadanganya wa Kenya, anakaa kule kwa ikulu in fool's paradise, kusema nitawashinda hawa kina Matiang'i na Rigiji na Wamalwa na Kalonzo na kura 2,000,000. Atazitoa wapi? Nyinyi wa Kisii mko tayari? Mkiwa tayari nitaongeza wasichana 2. Nilikuwa na mpango nije nidai ng'ombe. Nikaangalia ng'ombe wa Kisii sio ile kubwa. Kasema acha niwaachie tu. Lakini naona itaongeza. Na huyu mzee Sam Ongeri tumekuwa na yeye miaka yote. Kama kuna daktari mashuhuri Kenya hii, hata alikuwa daktari ya mzee Moi. Kama kuna wazee ambao wanajua kuelekeza vile wa Kisii wanaweza kuishi, ni huyu Profesa Ongeri. Kwa hivyo yale yalifanyika jana tunayasifu. Tunasema sisi tuko tayari, na hapa Marani tunajua kuna wengine walikuwa na mipango kuharibu. Mwambie Ruto huwezi kuharibu mkutano ya Kalonzo na Matiang'i, kwamba vijana hawatauawa kiolela. Jana vijana 2 waliouawa kwa sababu ya kupotoshwa. Wakaambiwa kenbeni pale mzuie. Ni kama wewe unajua mto Nile, ile mto kubwa ile Afrika, inapeleka maji wapi? Mediterranean. Yaani unaanza kuchukua miti kama hii uzuie mto wa Nile, usipeleke maji Mediterranean Ocean. Ni vile hawa vijana hatutaki hata kuwataja, mtaambiwa mambo yao na Rigiji. Atawaambia because wanajua.
Wewe sasa ukiona vile jamii yako ilivyo, kimbia mapema, ingiliana na Matiang'i na wenzake, tukomboe Kenya hii. Kwa hivyo sisi tuko tayari. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, mimi na Kibaki tukaanzisha free primary and compulsory education. Free and compulsory primary education. Tulikuwa tunajiandaa kama mungechagua sisi na Raila ambaye amelala, tulikuwa tayari tuanzishe free secondary education na kuboresha mambo ya university education. Huyu Fred Matiang'i alikuwa Minister of Education, na wakati alikuwa Minister of Education hata wizi wa kura haikufanyika, wizi wa mitihani, wizi ya mitihani haikufanyika. Hakutaonekana wizi wa kura tena, hakutaonekana wizi wa kura tena. Kenya hii haitawezekana. Kenya inapumua one term William Ruto. Juzi watu wa nchi Bangladesh walifanya kama vijana wetu hapa Desh, walifanya kama vijana wetu hapa Gen Z. Vijana wa Gen Z 2024 walisema Zakayo panda mti, na sisi kama ukipanda hiyo mti na ukukaa, tutakata hiyo mti. Vijana wakakata mti, Zakayo akaanguka chini, akakimbilia rafiki yangu Raila amuokoe. Si mnakumbuka maneno? Lakini nataka mjue hata Raila akilala, haki yake na nia yake haikuwa kusaidia mtu ambaye anamuita mganga, mtu ambaye anamuita mambo yote hayo, mtu wa propaganda, mtu wa mpira, mtu wa kitendawili. Kumbukeni hayo. Huyu ni ule Ruto alikuwa anasema Raila ni mtu wa kitendawili. Na nikiongea hapa najua Marani hapa mnakaribiana sana na ndugu zetu wa Homa Bay. Ni kweli si kweli? Na kwa hivyo tunaongea na jamii yetu ya watu wa upande wa Lake Victoria, kutoka Migori kupitia Homa Bay, Siaya, Kisumu, hata Oyugis. Nasema vijana wawili hapa ambao walioa jana ni walikuwa wametumwa kutoka Oyugis. Watu wetu vijana wa Jaluo wasikubali. Kumbukeni huyu ni ule Ruto alikuwa anamuita baba, mtu wa kitendawili, mganga, mchawi. Na kabla alale tutafichua maneno haya, tutaulizana ni nani aliua Raila Amolo Odinga. Tutaulizana mambo haya tujue, ndio baba angalau alali vyema. Si namna hiyo? Mimi nilikuwa na Raila miaka 15. Ninamjua simjui? Namjua simjui? Kwa hivyo wewe Ruto, kama uliibia Raila kura mara 2, safari hii Kalonzo na Matiang'i na Rigiji na Wamalwa watakupeleka nyumbani mapema. Hiyo kazi Raila alianzisha ukombozi Kenya, tutaikamilisha sisi. Nyinyi mko tayari wa Kisii? Mko tayari kukomboa Kenya yenu? Nataka nione wanasema Ruto one term. Na kama wewe umechaguliwa area hii na upumui, ukiona vile huyo korera wenu ametoka hiyo mbali, nataka mjue dunia hiyo kutoka pwani mpaka Nairobi kuelekea pande hii, na tukitoka tunaenda Nakuru. Kwanza ingekuwa jana tulikuwa mahali panaitwa Bomet, Longisa, Kaplong, Mulot, Chebilate of course hapo kila mtu hako. Na kumbukeni wale walisababisha maafa 207 Chebilate ni kina nani? Ni lazima tukumbizane hawa. Safari hii hatutakubali mtu ambaye anajiita kiongozi asababishe vita vya Wakenya. Wangapi anasema tumekataa? Wakisha anasema yaya. Sema yaya. Sema yaya. Mumekataa mauaji. Mumekataa Ruto. Sema yaya. Arambe. Kwa hivyo tuko tayari. Tuko tayari kukomboa nchi hii. Hakuna mchezo. Wakati watu wa IBC wakianza kusema watu wachukue wajiandikishe, kijana wetu ambaye amefikisha miaka 18, toa mstari wa mbele, apatiwe kwanza kitambulisho, ni haki yako. Hata Ruto alikuwa anasema kitambulisho alipe 1000, tukamsukuma akatoa.
Sasa kitambulisho ni bure. Chukua kitambulisho, tena chukua kura. Jamii ya Bagusi peke yake mnaweza nyinyi mukaleta 3 milioni 4 ndio tupeleke huyu jamaa nyumbani. Na sisi tuhakikisheni hatutalala. Tuna kila namna. Nimeona Fred Matiang'i ako na spana ako na spana ya kufix, ya kukaza. Si namna hiyo? Kwa hivyo Mungu abariki sana, Nyasaye awasaidie, Nyasaye amulinde, Ngai yamwekenesa na imwadhi makorera zangu muadhiwa. Kusema muadhiwa ni blessing. I've actually pronounced blessing on all of you. Asanteni. Haya, sasa nataka tusikize the second deputy president of the Republic of Kenya, my brother and my friend Rigathi Gachagua. Marani oi! Marani oi! Biamore! Asanteni sana. Hapa ndio Marani. Kitutu cha naitwa kazi yake ni gani? Nisikize ground. Hapa Marani munasemaje? Ati Marani munasemaje? Hapa wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Naona Wakisimu umeamua. Sisi tumefika hapa jana, tukasema safari ya kupeleka Kasongo nyumbani ianze hapa kwa jamii ya Wamugusi. Na mimi naona mumeamua, si ndio? Mimi nimefika hapa kwanza mambo ya familia. Nyinyi, you are my cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makuzo wapendane wasipendane. Watembeleane wasitembeleane. Watafute serikali pamoja wasitafute. Ndio mimi nilishangaa. Huyu Fred Matiang'i alinialika hapa. Huyu gavana yenu mtu ya Kasongo akasema nisifike hapa. Aende asiende? Si ni mtu ya Kasongo? Si huyu Arati ni mtu ya Kasongo? Sasa wewe Arati unasema mimi nisikuja Kisii, hapa ni kwa mama yako? Wewe unasema nisikuja Kisii ukiwa nani? Jana Wabagusi wameamua kiongozi wa jamii ya Wabagusi na msemaji pekee kwa niaba ya jamii ya Wamugusi ni Dr. Fred Okengo. Sasa kama Fred Matiang'i amenialika Kisii, mimi nahitaji ruhusa ya Arati? Ati Arati aliambiwa na Kasongo ati Rigiji asikuje Kisii, atawaambia mambo ya ukweli. Rigiji amefika hajafika? Sasa wewe Arati nimefika hapa, utadu. Sasa wewe Arati kwenda rudisha pesa ya Kasongo. Jana huyu Arati amepewa pesa akatafuta vijana Keroka na Kisii. Huoni haya ukilipa vijana pesa kuja kuumiza viongozi na wananchi wa Kisii? Ni aibu si aibu? Huyu governor ni one term si one term? Wangapi wanasema Arati anaweza hawezi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Lakini atakwama. Wacha nimwambie ukweli. Si mimi ni mtu ya kusema ukweli? Huyu kiongozi msipokuwa waangalifu atakwama. Na yeye atakwamishwa
na wasaliti wa jamii, wale ambaye wanauza jamii ya Wamugusii kwa William Ruto wakichunga tumbo zao. Huyu Arati ni adui mkubwa na msaliti ya jamii ya Wamugusii. Aende asiende? Wacha niambie nyinyi, Kasongo ametafuta vijana watatu. Wale wamepewa kazi ya kumuhangaisha huyu kiongozi. Wanasema ati Wakisii hawajatosha kutoa kiongozi. Vijana moja anaitwa Osoro, mwingine ni Muhindi, mwingine anaitwa Nyakundi. Nasikia ati kwao ni hapa. Ni hapa? Hapa ndio kwao? Nyinyi ndio mumekosea Matiang'i. Nyinyi ndio mumekosea jamii ya Wamugusii. Kwa nini huyu kijana mnamkubalia kutukana kiongozi wa jamii? Unajua ukitaka kutukana jamii, hutukani jamii, unatukana kiongozi. Kitutu Chache North. Nyinyi ndio mtasaidia huyu Fred Matiang'i. Mtamsaidia? Mtakomesha hiyo kijana? Akome asikome? Huyu Nyakundi aende asiende? Asiende? Ni one term si one term. Ati anasema ati amejenga barabara, sijui ameweka stima. Sasa niulize, hiyo watu wameuawa jana, watatembea kwa hiyo barabara? Wataona na hiyo stima? Hata ukijenga barabara na usaliti jamii, wewe ni bure kama supu ya marenge. Ni bure si bure? Harambe! Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Huyu mtoto mdogo anaitwa Kibagedi, kijana mdogo, Kasongo anamuhangaisha pale bunge. Ametafuta hii mtu anaitwa Wetangula, mtu ya Yesa, kuhangaisha ati huyu kijana asiende bunge kutetea watu ya Kisii. Mimi nakwambia Kasongo, wachana na vijana watoto. Wewe sasa umepata kiongozi wa rika yako, wa kilo zako. Wachana na Kibagedi, pabana na Dr. Fred Okengo Matiang'i. Huyo ndio wasaisi yako. Harambe! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Mimi nafurahi sana, na mimi nahakikishia nyinyi, mkitupatia huyu Fred Matiang'i na mchunge hapa nyumbani, mtachunga. Kuna mzee mmoja tulikuwa naye kwa serikali, anaitwa Machogu, mtu ya maana, kiongozi ambaye anaheshimika. Huyu kiongozi na nyinyi msaidiane kumsaidia Matiang'i hapa nyumbani. Mtafunga hapa nyumbani? Mtafunga? Wacha nione wale wanasema mtafunga. Mimi nimekuja na your cousins from the mountain. Mngetaka niwatambue? Nimekuja na Senator Karongo Wadhangwa kutoka Kiambu. Haya ndiye huyu. Asante sana. Nimekuja na Senator John Kenywa kutoka Laikipia. Mpigie makofi. Nimekuja na Senator John Medho, yule Maumau. Nimekuja na Mheshimiwa Kamande Mwafrika, Mheshimiwa wa Roysambu. Nimekuja na kijana anaitwa Top Chota kutoka Starehe, the Honorable Amos Mwago. Nimekuja na Senator Kamau Morango wa Kirinyaga, ambaye ndio tunataka kuwe gavana wa Kirinyaga. Pia nimekuja na watu ya chama yangu kutoka hapa Gusii, wanasimama Nairobi. Wakili Mora John anataka kiti ya women rep pale Nairobi. Pia niko na Mheshimiwa Millicent Omanga, chuma ya zamani, ambaye anataka kiti pale Nairobi. Pia Secretary General wa chama cha DCP anatoka hapa Kisii, anaitwa Hezron Obanga. Kwa hivyo nyinyi ni watu wetu. Tumekubaliana? Nauliza Mheshimiwa Jane Kihara, ambaye ni mjumbe mama pale Naivasha, kila mwaka anaangushaga wanaume 10, amechaguliwa mara 3. Aseme jambo kwa niaba ya wengine. Jambo, hamjambo. Marani mko sawa? Vijana mko? Nyinyi nataka mkanye Nyakundi, na mkanye na sauti kubwa. Nilimuuliza ni kwa nini unafuata Kasongo akiua vijana. Kijana akanitusi. Nataka niwaambie vijana,
ukiona tukihangaika na hawa viongozi kutafuta serikali, serikali ni nyinyi tunatafutia, kwa sababu Kasongo amewaibia future yenu, si ndio? Kwetu ni Nakuru na Wakisii ni wengi na watu wa Nyamira, hao ndio wanachagua mimi huko. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu na ninawaomba, ukiletewa hii nyota nasikia mmekataa, si ndio? Mwezi ikikuja mtakataa, hata jua hamtakubali. Future iko kwenu, na tafadhali huyu kijana mumukanye na muambie hawezi fuata Kasongo akiwa nyinyi. Nyinyi ni kazi muliuliza mkaenda barabara, kwa sababu aliwaahidi. Alipowanyima akawaua, akasema piga risasi mguu kama ni kuku. Kasongo aende asiende, Nyakundi aende asiende, mumalizane na huyo kijana. Kijana yeyote anafuata Kasongo ni kunaanisha hana haja na maisha yenu. Nisalimie Wakisii wale wako Naivasha, nionyeshe kura ya Matiang'i. Osoro sijui ni wa wapi, lakini nilimwambia nyinyi mukicheza na Fred Matiang'i hamutakuwa kwa serikali. Akanambia Matiang'i hakuna mahali anapeleka watu. Anawapeleka mahali? Hebu nionyeshe wale wanapeleka. Harambee. Thank you. Pia niko na MCA wa Mweki anaitwa Mheshimiwa Kago. Niko na Mheshimiwa wa Nyeri anaitwa Emma Wangoi. Tumekubaliana. Sasa tukifika pale Nairobi kwani tutaenda bila mandizi? Muambie Wakisii wako Nairobi, wako Nakuru, wako Kisii. Kwa hii timu yetu hapo ndio waheshimiwa watato. Lakini wale wanafuata ile ODM badia, ile fake, ile ya Oburu, watapote. Mtapeana ripoti, mtapeana Nakuru na Mombasa na Nairobi. Na wapenda sana. Hi cousins, asante sana. Asante ndugu Fred. Kuna timu ya Wiper wengi nataka mjue. Kwanza walisimama na Rigiji kwa bunge, wakasema kama wewe Ruto nataka kuimpeach Gachagua, wewe tuanze na wewe. Wakasema kufa driver, kufa makanga. Lakini akaangukia, akaweka msukumo, watu walikuwa wananunua pesa nyingi zaidi. Hiyo timu ya Wiper sasa hii inashikilia bunge ikiongoza Mheshimiwa Robert Mbui. Lakini mmemtuma Mheshimiwa Mawadhe ambaye anachaguliwa na Wakisii wengi pale Embakasi South. Tulikuwa huko Jumapili, pengine kituruhusu anaweza kusema jambo. Na niko na deputy chair wa chama cha Wiper Victor Swanya kutoka Nyamira. Kuko na mama Matara ule. Asante. Mama Matara anataka women rep huko. Na tuko Chererani. Unajua Chererani hata anajua kuunda wine ya matoke. Huyu mama anajua mambo mengi. Na wale wengine tuko nao Nora Bosi hapa anatafuta kiti cha Dagoretti North. Dagoretti North hicho ni tutachukua mapema kabisa. Mtoto kutoka hapa na wale wengine mkono hapa, asanteni sana. Aya. Arambe. Karati gamba tebi. Abantu ba minto ba marani. Eganko ba kirambu ya mono. Asengenjo ya bamura base inoiga. Babere ba kombwatisia. Abamura barega bareze biazara buna sanyo nao baba oyonde ndemo. Abana ubare sekretari etokora siasa na barabo. Omo chumbo ino. Nkonda amarikira lituko ninu mwa motoma. Ninu mwa tomanya kundi andame. Na abasoro ira abantu bamarani. Kachimote bio mwana olio minto.
Momotebi atwara masikani. Gosebora tari boigo. Mwanchira atwara masikani. Ekiagara momoto metia torame. Na bomo amotobete. Aba muraba bere bare igaiga. Oyo Richard Onyonka. Na Anthony Kibage ndi oyo. Aba nabuna nje bago nzira na butogotara na barabwo. Igo bono muntu tago nkandi na ile tigamba tebi obo maene. Omo muroyo obako mochanda asengenji tole nere. Bako mombo gani botuko buno moroki bako moira korua bako moira gochia asengenji tole nere. Namota gete ke bagendi achandu. Namota gete ke bagendi achandu. Abantu be serikali moko banyora paka Nyakundi. Mobatebia mangana yo bochoni obatige. Omwana oli okorokilori oruo boralia. Igare ngomo senator. Agache airport go nkwani. Omagigo go kwani muno monta kwani omwana omino. Baka moseli bune sese ya muchonde. Na mutageta abantu baleigo. Da abantu bako moselia Nyakundi no soro. Na mutageta binto bileigo. Hapana. So abantu ba minto kwani oyo. Tobe na barabuo. Banzire. Mutagete banzire. Nao. Hawa ndio natembea nao na tunaendelea mbele na hawa wazee wenu akina Sanye wote, Dr. Ndemo na kuna mwingine ako ng'ambo anaitwa Nyarenji. Yeah. Wapi Nyarenji? Ay. Awa muraba aba na uwa nkonya nonyeka na alenge mache ngumbu. Inseri kurwane chibali mechi kondwani. Aba na uwa ale kondenda. Mobalende twaiwananire. Ngonte mole ngamole ndabanta aba. Paminto kitutu chache no nabantu motabuga timogochora. Mbai yoga mobaroji. Tigawa nonda ngeli amura ababere. Richard Onyonka bakwani. Elinde toruoro togende Nyakoe na abago introduce bali bandu batara kwana. Esadu zio rahim. Aya kebagene. Abantu baminto byamore mumanyetenche no moigwa mumanyetenche no moigwa mumanyete gotuoma mumanyete gotuoma matiangi tuoma tuoma ruto omobuno bongo matiangi tuoma tuoma ruto omobune birenge tari boigo intuabage tutu north na south intunege enteke motari boigo igonko basabaiga tobuaterane tobuate sioyo minto matiangi na bali bonsi pibako boli chikura koruki tutu north no tole na butigamba so mama lieta omotangani igakoro ku Geoffrey Asanyo oyonde igakoro ku Dr. Ndemo Dawa oyonde igakoro ku Joshua Makori Nyarenji oyonde igakoro ku Atandi James oyonde akoro ku Richard Mwevi Engineer Kabuga Dr. Arege Alfred Nyangweso na banda abange igonko basaba tobwaterane tokorega asiamo naende tiganya saba sese ninko mnyoka torego Nyakoe tinko super senator kwa nelingana super senator kwa nelingana na aye super senator no Abo. Igo. Matiangi abo. Onyonka abo. Gloria abo. Kibagendi abo. Eugene wa Marwa. Kigamba tebiga. Mwale tirama sikani. Ombogaka Matiangi. Enero minto. Eliswari ne mboli gaiga. Omotagete ngendre novo seneta gose novo gavana nkoligia. Obo gavana.
Mbia mwana mwaka. Basi abantu baminto omonto bwa mwarinda geteko ali bagaiga omomurana ara tugutara komogoro kweri kichanganya nere gansobo omosubati oli bale komo ababisa bara bonsi ba Jubilee no bara Jubilee kero to kwane to te banga mbele pamoja tali boy goy Jubilee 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 Einere pati yaito tikachanganya wakwani deke yemo. I want the Angel movie aseme high like this. Alafu twende aya mbio. Abantu baminto bamarani mbia muri ngokinga sama bokonge area inaga isia kabekale Nairobi muatoma nokara ngango one time ya William Ruto ngorokinge support yo Muske Matiang'i inche igona atira lero gokobo Muske Matiang'i nere togosega mpake ngori arambe arambe boge tutu nenda yenchogu twasegiro mugaka Matiang'i ane no tore na bakengori mbia muno nyasaba senia. Thank you. Vijana mpo! Vijana mpo! Vijana mpo! Mimi ndiye Angel Mbuthia, mimi ndiye incoming woman rep Kiambu County na kiongozi ndio waharibu mikutano ya United Opposition. Tunaambia waje? Tunaambia one time. Vijana mpo! Tunawaambia kwamba hiyo pesa wanapatiwa wachukue, lakini waende nyumbani watutazame kwenye runinga. Vijana mpo! Atetee ndugu yake, atetee baba yake. Sasa mahali imefika 2027 waje wanaume wakuja kwa debe tuone nani atang'oa Ruto. Mimi Kenya, hodi. Jogo ameshawika, kumekucha. Kama chakula yako ni wakati wa Matiang'i. Ni nani dawa Kenya? Matiang'i ndio dawa. Wanaleta kazi kwa kutezo, utakosana na watoto wa Kenya. Usijaribu kuiba kura ya Wakenya, utakukamata kwenye kokoko. Tembei niya. Hii nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Wakenya nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kinata anasema ni Matiang'i ndio dawa. Kwenu nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Matiang'i ndio dawa. Matiang'i ndio dawa. Nairobi nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kisumu nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kenya nani dawa? Matiang'i ndio dawa.
dawa ya wauaji, nasema ni dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Hatunapiga kelele, Matiang'i ndiyo dawa. Kupenda watu nyonge, Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i the six, Matiang'i ndiyo dawa. Uhuru Kenyatta ameshasema, Matiang'i ndiyo dawa. Vilevile tunapinga our former, Matiang'i ndiyo dawa. Usiku kijana ya Matiang'i ndiyo dawa. Vijana, tokeni ile tukweli kura. Manake Matiang'i awe kiongozi rais wa Jamhuri ya Kenya. 2027 na sisi Dr. Kembo Matiang'i. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Kisumu nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Mkenya nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Wakamba nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Kalonzo amekubali. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Zenzizi nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Mayens nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Congress nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Waya mafisadi. Matiang'i ndiyo dawa. Waya hawawezi. Matiang'i ndiyo dawa. Waya ukabila. Matiang'i ndiyo dawa. Wapi Antoni Kibageni. Matiang'i ndiyo dawa. Komesha hawawezi. Matiang'i ndiyo dawa. Kijana wa Matiang'i. Matiang'i ndiyo dawa. Kijana California. Matiang'i ndiyo dawa. Daktari nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Mkenya nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Safari ni nani. Matiang'i ndiyo dawa. Unataka nani. Matiang'i ndiyo dawa. Waya mwizi. Matiang'i ndiyo dawa. Waya kasongo. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Vijana wote Kenya nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nauliza nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Kwenu nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Unapigwa nani. Matiang'i ndiyo dawa. Abakasi vijana. Matiang'i ndiyo dawa. Kisingani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Kisumu nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Wakamba nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Kalonzo amekubali. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Zenzizi nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Mayens nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Congress nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Waya mafisadi. Matiang'i ndiyo dawa. Waya hawawezi. Matiang'i ndiyo dawa. Waya ukabila. Matiang'i ndiyo dawa. Wapi Antoni Kibageni. Matiang'i ndiyo dawa. Komesha hawawezi. Matiang'i ndiyo dawa. Kijana wa Matiang'i. Matiang'i ndiyo dawa. Kijana California. Matiang'i ndiyo dawa. Daktari nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Mkenya nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Safari ni nani. Matiang'i ndiyo dawa. Unataka nani. Matiang'i ndiyo dawa. Waya mwizi. Matiang'i ndiyo dawa. Waya kasongo. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Vijana wote Kenya nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nauliza nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Kwenu nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Unapigwa nani. Matiang'i ndiyo dawa. Abakasi vijana. Matiang'i ndiyo dawa. Kisingani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Kuna
Eni Uche, Mama Zainari now. Jeremia Kioni, yes. Jubilee Party. Kamanda Jacob Mbagaka, Dupiti Subika Kisi. Oh, Nari now. Salamu kwa Brian Mamoleo, Honorable Richard Odonka, Livingstone Mongare Matiang'i Defense. Alo. Vuta kidogo tafadhali. Nyakoe. Nipatie ngoma ya one time hapo tafadhali DJ. Kuja hapa. Abantu ba Minto Mbuyamole naende Mbuyamole soko tokarabisha tikatoka ende gochimata yese chirere tokwanero abantu abange twaiwana nire inchi bono. Basi tuteremuke zote tupale pale chini tuongee na waheshimiwa viongozi wetu tukiongozwa na mheshimiwa Daktari Matiang'i. DJ Kasongo one time, Atanda one time, every leader must know. One time, power comes and goes. One time, adui wa Genze. One time, wewe Kasongo. One time, sema ukweli. One time, wewe muwazi. One time, wewe busy. One time, people rising up now. One time, can't ignore our voices. One time, justice must prevail now. One time. One time, one time, one time, Harambe, one time, tunapiga kelele, one time, everything tumechoka, sasa, we are tired now, one time, ande one time, wewe Kasongo, one time, one time, wewe muwazi. One time, wewe wizi. One time, people rising up now. One time, can't ignore our voices. One time, just prevail now. One time, one time, one time. One time, Harambe, tunapiga kelele. One time, tumechoka, sasa, we are tired now. One time, ande atiende,
tunasema leo one town, umoja one town, never one town. Wewe William Ruto one town, wewe Kasongo wewe Uwaji one town, wewe Wizi wewe Kasongo one town, one town. One time, one time, one time. Nyinyi vijana wangu wa Jersey, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. One time, nyinyi ndio mtasaidia wa Kenya kukuza kasoro ya one time, one time. One time. Kasongo one time, one time, a time no one time, one time, every leader must know, one time, power comes and we watch and say, one time, oh Kasongo, one time, same old query, one time, no Uwaji, one time, one time, one time, people rising up now. One time, let's ignore our voices. One time, justice must prevail now. One time, one time, one time, one time. Harambe, tunapiga kelele. One time, tumechoka sasa, we are tired now. One time, atiende, tunasema leo. One time, umoja, one time. Harambe, Nyakoe harambe. Abantu baminto banyakoe mbuyamole naende kwani gasembe ono bwanchani abantu baminto banyakoe iganko bakera mbuyamono naende ngwakera Nyasaye mbuyamono twaroranire iga obwanchani bwaino nenjera mwato bwatisiri botambe nere yagerire twasikiru n'abantu bande ngezemo manyete nkorigitore gento mutagete toriye gento mutagete borindie gento ngoroki bari mutagete ndiye gento egente kyo na kiagerire naretira abagisangia abaminto iga elinde baje ko barora na inde baje ko bakwanira aba muraba tole na barabu iga na achire so bokero yomo buna moma ita abantu bakoriye bintu indoche nga Nyasaye ngo tuoro kiare buya na intu to sabe torua masikani bosiondo chembuyere mwanchire. Sasa nimekuja hapa nikiwa na mandugu zangu wale tunatembea nao, walikuja hapa kusalimia nyinyi pia, kwa sababu kila mtu ako na kwao. Wakasema
hata wewe wacha tuende kwenu kusalimia watu huko Kisii tuone vile wako. Mumewakaribisha? Nimekuja hapa na aliyekuwa makamu wa rais wa Mheshimiwa Kibaki, ndugu yangu mkubwa, kiongozi wa Wiper, presidential candidate wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye pia ni kolera yetu. Nimekuja hapa, nimeandamana na wale unajua wa Kisii wetu walibaki pande ile juu wakaitwa Wameru, ambaye ni kiongozi wa PNU, Mheshimiwa Peter Munya. Nimeandamana pia na ndugu yangu kutoka hapa Western, anaitwa Eugene Wamalwa. Lakini pia mjue ndio huyu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Pia niko na the second deputy president of the Republic of Kenya, ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa mbali na hao ndugu zangu, nimeandamana pia na viongozi wengi kutoka Kisii, kutoka Nairobi, kutoka kaunti zingine za Kenya ambao wamekuja kutembelea hapa. Hata hapa nyumbani niko na mzee wetu Ezekiel Machogu ambaye ako huko. Niko na ndugu yangu Dr. Ondari ambaye ndio huyu wako hapo, na pia niko na ndugu yangu Isaac Atebe kutoka North Mogirango, na niko sasa na wale viongozi wenu kutoka hapa. Aba muraba minto baruete ga mubwarete ga bogetutu abantu abayanganjete omwana narega etuonyo musongo okoro kwanto nkibagendi nere tolerega eli nerega eli enkongupa ekoro Richard Onyonka n'abajumbe bane nobara Mheshimiwa Charles Onchoke omujumbe obonchali omujumba oneke rubora bwesimenyete ali esikimu gakoro ku Patrick Kibagendi Osero Kibagendi liete lya seina aba murabane mbara Samuel Okemwa etuonie Concord Canada nobara na mosoti kiongozi abasae abaraibanda abange barega abange nindo cha wa MCA ba minto nganje tabu no Mheshimiwa Ombati omosani one korumo ina ali na rote ne ina alia Mheshimiwa Monyenye na namorora Mheshimiwa chairman ya Kenya National Congress na Kenya Social Congress na arega etuonyende twarenga ige korukumagara omumuroli yakoro kuo mocho koro Wilkins wonzu no barega boda na ko baboliga na basubati ba mitombara maite usibono tuasokira basubati sikotali boigo Millicent Omanga na ara ko Nairobi Gloria Ruoba na arega iganere ko Nairobi lakini yose to usia bono Bridget Ombati yo olikoro maega na baraya abange bone go to kora iga bantu aminto kiarango genda dolo suneka eburate tutwera litanga liango cha kanda aleta bageni bali baito. Kwanza tuanze na principals wale ambao wamekuja kutembelea, alafu nitatoa mic kwa mjumbe wenu ambaye ni kijana tunampenda sana, bwana Anthony Kibagendi. Ataleta wale wengine wote wageni, alafu tukitoka hapo tutaenda Suneka. Sasa wa kwanza, na kwa sababu tuko hapa sisi wote, nilikuwa nataka kuambia hata hawa wenzetu wa media, tumekuja hapa kwa sababu ya ushirikiano wetu sisi wote na viongozi wengine wa upinzani. Hata niko na viongozi hapa wa nyumbani, nimewatambulisha. Mama Janet Onge kuna yeye hapa, Dr. Ndemo ni huyu, Mama Bosibori ambaye anatafuta kiti Dagoretti North ni huyu msichana wa kwetu, Mheshimiwa Mawadhe ndio huyu kutoka Embakasi,
na viongozi wengine wengi. Nimewaona wale huko, Mheshimiwa Igara, wale ambao wanatafuta viti hapa. Tumekuja kwa sababu ya umoja. Tunataka kuweka umoja, amani, na tukae pamoja kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Hatuko hapa kwa sababu ya msaa. Ndio tunasema tafadhali, sisi viongozi wa siasa tuheshimu maisha ya binadamu na tusikizane, kwa sababu nyinyi wananchi ndio mtaamua mwishoe uongozi wa nchi vile utakuwa. Na vile tunaona, mimi naona tayari mmeamua. Mbona jetie kina? Ngana kimogotewa. Nganga kimuatewa. Harambe. Nyakoe munasemaje? Sasa nataka kuita wageni wetu wale wametutembelea, watuzungumzie haraka haraka, alafu tuongee na wageni wengine, alafu tuondoke. Kwanza nitaanzia na huyu mukisi wetu ambaye alibaki huko Mondo Morume, anaitwa Mheshimiwa Peter Munya. Watu wa Nyakoe, amjambo. Amjambo tena. Kama vile ndugu yangu Dr. Matiang'i amesema, sisi huko Meru tunaamini wa Kisii walitoka mahali kunaitwa Akidhi huko Meru. Kwa sababu Meru asemi ya Kisii, anasema Akidhi. Asemi si, anasema dhi. Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja. Si ndio? Si ndio? Na sisi tumeshikana pamoja, hii united opposition yote, tuweze kung'oa hii serikali ambayo imeharibu Kenya. Wamekuta elimu ikifanya kazi wakavunja, wakakuta afya ikiendelea vizuri zaidi, wakakuta security wakaharibu. Sasa tukiwaambia tutawatoa ni kutuletea polisi na gangs kutupiga. Munakubali hiyo? Mumekasirika vile tumekasirika kule mlima? Huko mlima tumekasirika, wangapi wamekasirika hivyo tuone? Kwa hivyo mtazikana na sisi tuwang'oe. Tutawang'oa asubuhi tukienda pamoja. Na sisi tunaona huyu ndugu yetu Dr. Matiang'i ambaye ako na track record ya kazi, mchapa kazi, anaweza hiyo kazi. Ndio? Hawezi. Kama alifufua elimu akatengeneza wizi wa mitihani huko na kila kitu kwa serikali ya Uhuru, akatengeneza mambo ya security, akatengeneza mambo ya akatengeneza mambo ya ICT, akatengeneza. Kwa nini atashindwa? Mpaka akakuwa chairman wa coordination committee ya Uhuru Kenyatta serikali. Ndio mnakumbuka? Ndiye alikuwa chairman yetu tukiwa kwa serikali. Mimi nilikuwa minister wa agriculture. Na hata mambo ya chai na kahawa tukatatua. Sasa hawa wamechai. Munalipwa kitu kwa chai saa hii? Kuna kitu munalipwa? Mimi na yeye tukiwa huko tulipanga, tukaona, tukarusha majani chai, mkaanza kulipwa vizuri. Tukaweka ile tukasema mkulima hawezi kulipwa chini ya hii. Wakakuja wakang'oa. Sasa ni mambroka wanakula chai. Wanawaambia kuna soko imeharibika. Hata kabla tuingie walikuwa wanasema ni soko imeharibika. Ni uporaji unaendelea kwa hii serikali, asubuhi, jioni, usiku. Tutawatoa. Munaona tutawatoa? Mimi naona tushikana hivi tutawatoa. Mmoja wetu hapa tutaketi tuchague Dr. Matiang'i akituongoza pande hii ya Kisii. Mumeshikana na yeye? Mumeshikana na yeye? Mutamuunga mkono? Wangapi watamuunga mkono nione? Harambee! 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 Asanteni. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Abantu
Abandu Wanyakoe. Wedirobuya. Hebu tusalimiane hewani. Abandu Banyakoe. Abagusi. Mbuya muno. Mwatoire omugambu muya. Dr. Fred Okengo Matiang'i. Tugende koigirio obugambi. Muko tayari tutembee naye tuunde serikali? Wangapi wako hapa? Mbona mnainua mkono moja bwana? Kama umeamua mmetupa Fred na mikono yote mbili, nione mikono yote mbili. Hebu nione. Tukisema harambe, munasema one. Hii timu vile metuona hapa, vile metupa striker mkali Dr. Fred Matiang'i, ashikane na huyu bwana Kalonzo, ashikane na Rigiji na Wamara na mwenye na timu yetu. Ruto ni one. Mumeamua mjamua? Sisi jana kule Kisii tumefanya declaration ya Gusii na tumesema William Ruto ni one. Mimi nasikia usiku Ruto hakulala. Yaani Ruto ameambiwa ni mbaya. Kisii ni mbaya. Nyamira ni mbaya. Nyakoe ni mbaya. Hata umeze Brufen ni mbaya. Hata umeze Brufen, hata uweke mawe, hata ufanye nini. Lakini amesema atakuja hapa atembee eti aletee vijana wenu ile pesa ya nyota. Msikatae, nyota sio pesa ya Ruto bwana. Nyota ni pesa ya Benki Kuu ya Dunia. Hiyo ni pesa ya Kenya. Akileta mkule pesa, lakini yeye bado ni one. Hata alete nyota ni one. Hata alete jua ni one. Hata alete mwezi ni one. Mumeamua? Sasa nataka niambie Ruto, sababu ananiona kwa hiyo televisheni. Bwana Ruto, for you and your two-term team, the die is cast. Imeenda. Haki ya Mungu imeenda. Lakini tumeona sasa umeanza kutumia polisi na wahuni. Out of desperation, Bwana Ruto, because you know the incoming government ambayo iko Nyakoe leo, tayari mambo yako tumemaliza. Hesabu jana haki ya Mungu imeingia. Sasa ameanza kutumia polisi na goons eti kusimamisha sisi tusitembee tufike hapa. Jana vijana wamepigwa kule, nasikia vijana 2-4 wameuawa wakitumika kuzuia mkutano wa opposition usifanyike Kisii. Tunasema shetani afanye nini? Na tuambia Bwana Ruto, ni haki yetu ya kikatiba kuwa Nyakoe. Ni haki yetu ya katiba kuwa Kisii na Nyamira. Ile katiba George Moseti Anyona alipigania kutoka hapa Kisii na Raila Odinga. Katiba aliyopigania Matiba na Rubia, Masinde Muliro na Jaramogi inatupa freedom of movement, inatupa freedom of expression, inatupa freedom of assembly na association. Tuko pamoja jamani? So hatutakubali huyu jamaa kiuke katiba ya Kenya. Mwisho tumesikia sababu anajua ako anaenda, ameamua kuanza kuuza mali ya umma ya Kenya. Ruto, we know you are targeting all strategic assets za taifa letu la Kenya. Alijaribu kuuza JKA, tukaenda na huyu Kalonzo Musyoka kotini tukamsimamisha na Adani. Akajaribu kuuza Ketraco, tukaenda kotini tukamsimamisha na huyu Kalonzo na Adani. Sasa ako anauza Safaricom, ile mama mboga ukituma M-Pesa, boda ukituma M-Pesa kwa Safaricom. Ruto ako anauza Safaricom yenu, mnakubali auze jamani? So Bwana Ruto, tumesema tarehe 12 March tuko tunarudi kotini na Bwana Kalonzo kina Tony Gashoka LSK kusimamisha hiyo deal. Mtachunga mkono? If you are going, Bwana Ruto, don't go down with the country called Kenya. Don't go down with the strategic national assets. Hatutakubali. Haki ya Mungu. Wangapi wanachunga mkono hapo?
Munakubali aende nyumbani? Aende asiende? Munakubali tuungane tuunda serikali? Na huyu kijana wenu Matiang'i, na Rigiji, na Kalonzo, na huyu Munya, wangapi wameamua jamani? Asante, Mungu awabariki, asante sana. Sasa tunataka tulete Mheshimiwa, the 10th Vice President of the Republic of Kenya, the leader of the Wiper Patriotic Front, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Asante. Korera zangu. Mbiamore. Arambe. Yeni hapa ni Nyakoe. Hapa ni kwa kijana yangu anaitwa Kibagedi. Mnamuona Kibagedi? Huyo ni njamba wa Kikuyu anasema. Wakamba anaweza ngumbao. Huyo haogopi. Huyo anaangalia Ruto macho kwa macho na kusema kwa niaba ya watu wa Nyakoe, mimi siwezi kuuza future ya watoto, hatimaye watoto wetu. Tumekuja leo, tangu jana tulitoka Nairobi mapema, hata tukapitia bonde la Ufa kule Bomet. Wao wanasema hawezi kuachwa nyuma, hawatakubali serikali ya waporaji iendelee kupora mali ya Kenya na hata hatimaye ya watoto wetu. Na kwa hivyo, ingawaji wenzangu anasema tutoke tuungane tuunde serikali, lakini kwa maoni yangu ni wakati kwanza tukomboe nchi kabla ya kuunda hiyo serikali. Na ndio mimi na wenzangu wa Wiper Patriotic Front tukisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! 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 Nyakoe! Kibagedi! Asanteni. Sasa Fred Matiang'i ni ndugu yetu. Ametualika. Tangu jana mimi nimewahi kuingia Gusii Stadium mara nyingi, nikiwa na Raila na wenzangu na wengine. Mara nyingi tumeingia huko tukiwa NASA, tukiwa CORD, tukiwa Azimio la Umoja wa Kenya, tumeingia Gusii. Lakini ile tuliona jana, mmevunja record ya Gusii. Hebu mjipigie makofi. Hii siasa inayokuja sio siasa ya kawaida. Hii ni siasa ya mapinduzi, kwa sababu serikali na nchi imetekwa nyara na makateli ambao hata duniani yote wamejulikana kama wao ni wezi. Wao hawezi kuaminika. Wao wanaua watoto wetu. Ni serikali gani, ni kiongozi yupi duniani kokote amesikika akisema watoto wakifanya maandamano ya kikatiba wapigwe risasi miguu? Huyu ni kiongozi ama ni jambazi? Ni kiongozi ama ni jambazi? Kwa hivyo Wakenya wameamua atampiga William Ruto risasi moja, raundi moja kwa ballot. Hataweza kuiba. Watu yenye, watu korera zangu, mmewahi kuniona hapa nikisimama hapa namna hii? Mjue kumeharibika. Sema kumeharibika. Kenya iko hatarini, ni wakati wa mapinduzi. Wale watoto walipigwa risasi na serikali ya Ruto. Hata leo kesi ya Rex Masai ambaye alikuwa ni wa kwanza kuangushwa kwa risasi, kesi yake ilikuwa inasikilizwa leo, imepelekwa tarehe 12 mwezi Machi. Tunataka tujue kwamba kwa sababu ya umwagikaji wa damu ya watoto wa Kenya ambao walikuwa wakidai serikali ya uwazi, wanasema usiovertax, sisi hatutaki. Wewe Sakayo, kila mahali ulikuwa unasema utainua kina mama, badala wa kuwainua unawapokonya ile kidogo iko mfukoni. Watoto wakasema
wanataka serikali ambayo inaongozwa na sheria. Badala ya kufanya hivyo, unasema wapigwe risasi miguu. Nyakoe, tumekuja tuelewane leo. Kwanza mnishikie kijana, ameonyesha yeye ni mwanaume, haogopi kabisa. Wangapi antashika huyo kijana? Ruto akasema ashikwe, anawekwa ndani ya boot ati kwa azungushwe. Ruto amekuwa mjanja sana. Amegundua katiba inasema huwezi kuweka watu kizuizini. Kama ingekuwa haina hiyo provision, huyu kijana yetu Kibagedi angekuwa in detention. Lakini ile katiba ya 2010 ambayo Kibaki na sisi wenzake tulihakikisha Wakenya watakuwa ndio urithi wao wa kweli, inahakikisha hakuna mtu anaweza kukushika akakuweka kizuizini. Haiwezekani, kwa sababu wewe una maoni tofauti ya kisiasa kuliko yeye. Kwa hiyo kijana akawekwa kwa boot, akajua kazoea siwezi kumpeleka kizuizini, wacha nimweke tu kwa boot. Kijana Kibagedi huyo anatolewa sijui Nairobi, analetwa Kisii, anapelekwa Nyakoe, anapelekwa wapi usiku. Karibu tunauliza kijana yuko hai ama amemnyonga. Baadaye anamtoa ati anatolewa kotini Narok. Nikatuma wakili Njiru, kijana Njiru, tafuta Kibagedi. Kibagedi huyo anatolewa kotini ati anasema sijui alitupa mtu kofi, sijui nini. Unajua unaweza kukasirika Kikisii. Nilisikia vijana leo wakitoa maneno jana pale uwanjani. Hiyo lugha ilikuwa kali. Walikuwa wanatukanana because watu wamechoka. Ni wakati wa mapinduzi kuhakikisha Kenya inarudi kwa mkondo wa katiba ya Kenya. Kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na kina Fred Matiang'i na kina ndugu yangu Rigiji na ndugu yangu Eugene na ndugu yangu Peter Munya, watu wa Kenya wote. Ruto alijidanganya juzi, akasema atashinda na kura milioni 2. Hata anasema alimshinda Raila na kura 200,000. Sisi sio Raila, na sisi tutahakikisha Raila kwanza atapata haki yake hata kama amelala. Alikuwa anaitwa mganga, anamuita nini, anamuita mtu wa kandanda. Wa ile kazi Raila hakukamilisha miaka hiyo 15. Tutashikamana zote tukamilishe kwa kuhakikisha nchi hii inalindwa kikatiba. Watoto wetu hata wao kiholela. Si alikuja anasema atajenga airport ya Suneka. Tunaelekea huko. Amejenga. Nasikia for the last 4 years hakuna project ambayo inamilikiwa na serikali kuu katika Kisii ambayo imewahi hata kutekelezwa. Kwa hivyo leo ni lazima tuonane mundu kwa mundu. Waluya anasema mundu kwa mundu. Na kwa hivyo sio uchaguzi utakuwa kawaida. It will not be possible for you, Mr. Ruto, to steal the next election. Ungefanya jambo la kibusara, ujiusulu, useme wa Kenya wamekosa imani na wewe, wacheni jameni nikapumzike. Kusipo kusema kiwatarisha kila mahali, kuhatarisha maisha ya wananchi. Kwa hivyo Nyasaye awalinde wa Kisii korera zangu. Nimeona mmejitokeza kwa wingi. Mimi nitatoa wasichana wengine 2 ndio hii urafiki hii imarike, lakini itategemea vijana. Ukienda kule unatukana msichana Mkamba atatoroka. Mkamba anataka kuambiwa wati ndata. Tena mna hiyo, muongeleshe vizuri. Tuko na timu kali ya Wiper. Huku mimi nimekuwa kila wakati. Upande wa Nyamira tulifungua ofisi, hata hapa Kisii tulifungua ofisi, na tuko na vijana wengine hapa. Kuna vijana timu Kalonzo, maonyesho Mheshimiwa Mawadhe anachaguliwa kwa kura nyingi kule Embakasi Nairobi na wa Kisii. Huyu jamaa anajua Kijaluo, Kikisii, Kikamba. Huyo sio Mkamba, huyo ni Mkisii. Anaitwa Mheshimiwa Mawadhe, na tumeona yule msichana, hata ameona timu nyingine ya Cherarani yako huku. Na huyo mtoto ameonyeshwa na Matiang'i. Tuungane zote, watu wa Jubilee na Wiper, tusukume huyo msichana. Amesoma sana huyu, anaitwa Nora Bosibori, hata anafundisha chuo kikuu huko South Africa.
mambo ya kompyuta. Watoto watu wakuze, wachukue nafasi, ndio tuonyeshe Ruto kwamba hajui. Anasema hajui na hajui. Dagoretti North tutaweka bidii tukipitia chama cha Wiper. Kwa hivyo sijui kama Mwadhe umesoma ama useme anything? Utapatiwa. Kibagedi atamtambua. Kwa hivyo asante ndugu Fred Matiang'i, tutashikamana. Na unajua yeye ako na mikono mikali sana, anainua yote, na ako na heshima sana kwa watu yake. In fact, I think you have overwhelmed him. Jana aliongea lugha ya kimapenzi, ingekuwa wakati wa Valentine ingesema huyu jamaa amesahau bibi yake. Anasema wakisi, I love you, we also love you. Mimi korora zetu tunawapenda sana, na lazima tushikamane tukomboe nchi yetu. Mungu alinde sana sana. Abantu ba Minto, it is true, I love you. Nimbanje. I love you right back. So, sasa nataka kumuita sasa ndugu yetu. Na nataka kuambia viongozi wale wengi tuko nao. Sababu tuko na stops mbili na inaweza kunyesha. Tunaenda Suneka, alafu pia tutaenda Nyamarambe. Ninawaomba tafadhali wale viongozi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiongea, nitamuita mjumbe wetu hapa ndugu yangu Kibagendi asungumuze na Senator Onyonka. Alafu mukubali tu tuende stage nyingine, tukifika Nyamarambe on time, hapo ndio tunataka kupiga speech sisi wote. Sasa nataka kumuita ndugu yetu, rafiki yangu, second deputy president of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ndio Nyakoe. Munatokanga na muna hii. Na watolea kofia. Asante sana. Mimi ndio Rigiji, mtu ya pale Mlimani, si ndio? Nimefika hapa nyumbani. Kwanza mambo ya familia. Unajua sisi we are one family. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Mimi nafurahi sana my cousins. I have missed you. Sana sana. Nyinyi mmenimiss? Mimi nimefika hapa, nimekula mandizi, nimekaa mzuri. Hata mimi sitaki kwenda nyumbani. Nikae hapa. Sasa mimi mnajua chama yangu, mnajua inaitwa nini? Mnajua inaitwa nini? Na kazi yake ni kusikiza nini? Kazi yake ni? Mimi nataka kwanza, kabla sijasema moja mbili, nisikize ground ya Nyakoe. Si ndio? Ndio tuweze kutembea pamoja. Hapa Nyakoe munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one time kabisa. Wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi nasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi mimi nimefika hapa mwezi 4 iliyopita. Nilikuwa nimealikwa hapa na Dr. Fred Matiang'i. Huyu gavana wenu mtu ya Kasongo akasema ati nisifike Kisii. Nimefika sijafika. Sasa mimi nauliza, mtu kwenda kuona familia yake, kazini yake, anataka ruhusa ya mtu ya Kasongo?
ati Arati ameambiwa na Kasongo Rigiji asifike Kisii kuonana na cousins wake wasizungumuse mambo ya familia yao. Mimi nauliza, kuna mtu yuko na title deed ya Kisii? Hii Kisii ni ya Arati? Ni ya mama yake? Ni ya Kasongo? Yeye ni kiongozi wa jamii ya Wabukusi? Yeye anaongea kama nani? Sasa wewe Kasongo na Arati yako, Rigiji amefika hapa, utadu? Muuliza utadu? Rigiji amefika hajafika? Unajua yu Kasongo alikuwa ananibadilika majina ati mimi ni Mkabila. Mimi nikimsaidia, yeye alikuwa Kamau. Alikuwa Kamau. Alikuwa Njeru. Si yeye ni Mukaleji. Si yeye ni Kipchirchir. Si nilijua. Nikamsaidia. Saa hii nimeamua nimfukuze nitafute mwingine. Sasa ndio nimekuwa Mkabila. Aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo, mimi nilikusaidia. Ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta unatoa makamasi. Si ndio? Ulikuwa unakuja kwangu nyumbani, Mama Dorcas anakuombea. Mpaka unaongea na ulimi ya kigeni. Ukiniomba nisikuache. Nikakusaidia, ukakuwa rais. Kufika pale ukakuwa mjeuri. Ukanisaliti, ukasalimii watu ya mlima. Ukatusaliti, ukatugeuka, ukatudanganya, ukatupiga teke. Sisi ni wajenzi. Tunajua kujenga nyumba, lakini pia tunajua kubomoa. Kwanza kazi ya kujenga ni ngumu, kazi ya kubomoa ni rahisi. Wewe William Ruto, tulijenga wewe, sisi tutabomoa wewe tukiwa na hawa watu ya Kisii. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Mimi nataka niseme tumefika hapa jana pale Kerenyo, sherehe ya muhimu kwa jamii ya Omugusi. Jamii ambaye ni jamii ya heshima, jamii iko na bidii, jamii iko na watoto wamesoma, lakini imepata hasara kubwa kwa sababu haijaenda kwa serikali direct, ilikuwa inapitia kwa watu wengine. Na kwa sababu hamkuwa na kiongozi, tangu Simeon Nyachae aondoke, mumekaa uchi bila kiongozi. Si ndio? Na ndio mumeenda hasara. Jamii jana, wazee wakiongozwa na mzee Matundura na wengine, wazee wa heshima, wakamfanya consultation na jamii ya Abagusi, na wakaamua kwa kauli moja ya kwamba kiongozi sasa amepatikana. Kiongozi ya jamii ya Abagusi na msemaji pekee katika jamii ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Na niseme kila boma ya ng'ombe dume ni ngapi? Hapa iko dume wawili. Na hiyo kadume ingine kanajifanya hiyo bonoko. Ni bonoko si bonoko? Wacha nimwambie nyinyi watu ya Abagusi. Mumepata bahati kubwa sasa ya kwamba mmepata kiongozi wa kutafuta serikali na kuchunga maslahi yenu. Mumedhulumiwa siku mingi. Waziri mmepewa tu moja, PS moja. Mambo yenu imesimama, barabara hakuna kitu. Hamkuwa na kiongozi ako na nguvu ya kutetea nyinyi. Huyu kiongozi ndio afaulu. Lazima muunge mkono 100%. Na akuwe ndio msemaji pekee, na kila mwingine yote ako chini yake. Akichaongea maneno imefanya nini? Tumekubaliana? Mtamsaidia hapa nyumbani? Lakini njia ya kumsaidia ni kumalizana na wasaliti ya jamii. Wale wanaungana na William Ruto kumtatiza Matiang'i. Hawa wanasema ati Matiang'i hakuna pahali ataenda. Huyu William Ruto atatoa pesa kwa gavana yenu. Na wale wajumbe watatu vijana wadogo, yule Osoro, yule Zahil na yule Nyakundi, kumtatiza huyu kiongozi. Sasa nyinyi ndio mfaulu. Lazima hao wasaliti ya jamii muwakemee na muambie wakome kumtatiza huyu kiongozi, ndio aweze kufika pahali anaenda. Harambe! Huyu kiongozi kama nyinyi hapana kuwa waangalivu. Huyu msaliti mkuu wa jamii ya Wakisii, huyu Simba Arati, mfukuze yeye akuwe one term. Si ndio? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term?
Arati aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe Arati, na kuuliza wewe kijana mdogo, unachukua pesa kwa Kasongo, unaenda unachukua wakora, unawapatia mapanga jana, ati wakuje Kisii waumize mtoto wenu Fred Matiang'i, waumize viongozi, wapige akina mama, wapige watoto. Hii pesa unachukua kwa Kasongo ni ile iko na damu ya Gen Z. Kwa nini Arati unataka mwaga damu hapa Kisii kuumiza mtoto wenu? Si kuwako na sherehe ya maana katika jamii ya Ombagusi. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Mutamulida huyu kiongozi? Huyu Arati mufukuze ya kwenda kabisa. Wangapi wanasema aende? Harambe! Harambe! Sisi tutasaidiana na Fred Matiang'i na tutamtafutia heshima kwetu, lakini ndio tumuheshimu kwetu, lazima tuone heshima hapa nyumbani, si ndio? Ikiwa Arati anatukana yeye hapa, kwa nini sisi tushughulike kuheshimu yeye kwetu? Kwa nini? Kwa hivyo mpira iko kwenu pale kwetu Mlimani. Mimi nikiwa kiongozi ya jamii, hakuna kamoja kanaongea huko. Wakitaka kunitukana wanaenda Sogoi, si ndio? Kwa nini nyinyi mnakubali Arati na Osoro na Nyakudi na Zahil kutukana kiongozi wa jamii? Na mujue Matiang'i akitukanwa, sio Matiang'i anatukanwa, ni jamii nzima ya Abagusi, si ndio? Vijana mbo? Vijana mbo? Huyu Matiang'i anatukanwa mkifanya nini? Mumekataa? Mumekataa? Nyinyi vijana, mimi ni your cousin. Nikisikia Matiang'i ametukanwa tena, nitakunya na kiboko nichape nyinyi, si ndio? Harambe! Harambe! Tutembee na Fred Matiang'i, tukatafuta serikali, mutamulinda hapa nyumbani. Huyu kijana mdogo huyu Kibagendi, wacha nimwambie, hakuna kiongozi wa rika ya Matiang'i atafaulu bila kuwa na kijana ya kutembea na yeye na kubeba mkoba wake, si ndio? Kijana ambaye anaweza kumwamini, kijana ambaye hawezi toa siri ya kiongozi na siri ya jamii. Huyu kijana mara mingi nimemtuma kwa Matiang'i, nimeandika barua, nimemwambia pelekea Fred Matiang'i. Hiyo maneno sijasikia. Siku mingi Matiang'i amemtuma aniletee pesa ya petroli nikimbie nifanye maneno. Ikifika hajatoa hata shilingi moja. Huyu ni kijana ya kuaminika, si ndio? Mimi naomba ndio Fred Matiang'i afaulu, mupatie hii kijana nafasi kutoka hapa nyumbani, atembee na yeye, abebe mkoba wake, abebe siri zake kwa niaba ya jamii. Mtafanya hivyo? Mtampatia ruhusa? Huyu Kibagedi anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu ni kijana wa maana, na wacha nikuambie, lazima tuanze kutayarisha viongozi wa kesho. Huyu Fred Matiang'i miaka yake inasonga, ataongoza jamii miaka kadhaa. Lazima aanze kulea vijana wadogo, watembee na yeye, waanze kuelewa mambo ya jamii. Na ameamua kutembea na huyu Kibagedi. Na nyinyi muunge hii kijana mkono, mumchunge hapa nyumbani. Mtamchunga? Mtamchunga? Harambe! Ya mwisho, huyu Kasongo hapana rafiki ya hii jamii. Anadharau nyinyi. Uliza mimi kwa nini? Anadharau hii jamii ya Bagusi. Siku tumekuwa na yeye kwa baraza la mawaziri, huyu Machogu alikuwa anatetea Wakisii. Nafasi ikipatikana ya jeshi anateta, nafasi ya walimu anapigania. Akamfukuza ati kwa sababu anatetea Wakisii ni mkabila. Jamii ikawashwa uchi bila mtu ya kutetea hii jamii. Tangu Machogu afukuzwe kwa serikali, hakuna Mkisii hata moja amepewa kazi. Hakuna maendeleo imeendelea hapa. Sasa mimi nikauliza Kasongo, nilikuwa naibu wake, nikamwambia unajua hii Wakisii they are my cousins. Mimi nakuuliza, vile umefukuza Machogu, hii jamii imebaki na nani? Akaniambia kuna shida, niko na kiongozi huko. Nikamuuliza kiongozi gani?
Unajua aliniambia nini? Hata mimi naona haya kuambia nyinyi. Sitaki kuharibu roho zenu. Mimi sitaki nimharibu roho. Nimwambie. Wacha tu. Takuja siku nyingine. Niambie nyinyi. Niseme nisiseme. Huyu Kasongo bila adabu akaniangalia kwa macho, mimi Rigiji, cousin wa Abagusi, akaniambia ati ameona, ameangalia ati mkubwa kiongozi wa Kisii wote ni Silvana Sosoro. Ni madharau si madharau? Hiyo ni kudharau jamii, si ndio? Mtafukuza Kasongo na wasaliti wote waende. Unajua pale kwetu hii maneno ya Singapore haongei. Mambo ya Singapore kwetu haongei. Akiongea tunacheka mpaka tunaanguka chini, tunamchekelea. Akija kuongea Singapore mtamchekelea. Wacha tufanye rihazo kidogo. Wacha nijifanye Kasongo. Watu ya Nyakoe, najua nimefika hapa, niko na Ikulu hapa Kisii, nimelala hapa, na hiyo ni maendeleo, si ndio? Si mlitaka nikuwe nikilala hapa? Hata nikilala siku 4 si wa Kisii wamefaidika. Mimi najua tumekuwa na matatizo kidogo. Hii maneno ya bottom up sikuwa nimepanga vizuri, nilikuwa na matatizo kidogo. Hii mtu nilikuwa naitwa Rigiji akanisumbua. Sasa maneno ikakwama kidogo. Lakini watu ya Abagusi mimi nawapenda tena sana, na waheshimu sana. Mimi nimekaa chini na wataalamu na nimepanga vizuri tena sana. Mkiniongeza miaka ingine 5 nitabadilisha Kisii ikuwe kama Singapore. Ni mwongo si mwongo? Harambe! Nimetembea hapa na kazi ni wenu kutoka mlima, niwajulishe nyinyi. Niko na Senator John Kenywa kutoka Laikipia, makofi. Niko na Senator John Medho kutoka Nyandarua. Niko na Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha. Niko na Mheshimiwa Kamande Mwafrika kutoka Roysambu. Niko na Mheshimiwa Kamau Morango kutoka Kirinyaga. Niko na wakili Mora John kutoka Nairobi. Niko na Millicent Omanga wa DCP kutoka Nairobi. Pia niko na Secretary General wa DCP ni Mukisi anaitwa Hezron Obanga. Na niko na Senator wa Kiambu aongee kwa niaba yao anaitwa Karongo Adhangwa. Nyakoe hoye! Nyakoe hoye! Watu wa nituma zile kura zao 1.2 tulete hapa ziunganishe na Kisii, tupeleke Kasongo nyumbani, si ndio hiyo? Lakini nimesikia Kasongo amesikia Matiang'i yako Nyakoe, akasikia Wamalwa ako Nyakoe, akasikia Rigiji ako Nyakoe, akasikia sisi wote hata Kalonzo tuko Nyakoe. Amemaliza mkutano yake haraka, akaenda kwa TV, sasa anatazama sisi asikie vile tunasema. Na ndio tunamwambia hata akitutizama sisi tunampeleka nyumbani. Sasa sisi kamera yake ni gani? Kamera ni ile. Nataka wote watu wa Kisii tuna point ile kamera, tunaambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, hata ufanye nini tunakupeleka nyumbani. Simama ndio hayo. Tumekubaliana. Harambe! Harambe! Ya mwisho, mimi nilikuwa mtangazaji wa habari
nilikuwa nasoma kwa lugha ya Kikuyu, lakini hata Kiswahili si tunajua. Leo jioni ukisikiza redio zote, habari zitakuwa hivi. Tusome tusisome? Tusome tusisome? Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji Seneta Karongo. Wananchi wa Nyamira pamoja na Kisii wamesema kiongozi wao sio mwingine ni Dr. Fred Matiang'i. Vilevile wamesema ya kwamba Kasongo hata ufanye nini, hata umfufue kiongozi yeyote wa hapa Kisii, wewe watakupeleka nyumbani. Simama ndio hayo. Harambe! Harambe! Na wapende sana watu wa Kisii, asanteni. Asante. Wapi? Wapi? Wapi top chota? Wapi mwako? Huyo kijana huyo ndio MP pale bunge, ni mbunge wa Starehe, ni kijana mdogo. Sema jambo kwa vijana. Harambe! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nawashukuru sana jamii ya Wakisii, si ndio? Wakati wa maandamano ya Gen Z mlijitokeza kwa wingi sana, si ndio? Vijana mpo? Tumebakisha mwaka moja, si ndio? Si mnajua yule jamaa wa Gen Z? Si mnamjua? Tuko na date na yeye mwezi wa 8 mwaka ujao, si ndio? Kila mtu weke kura yake hapa. Kila mtu weke kura yake wapi? Hapa. Alafu Edika tuweke wapi? Hapa. Alafu huyo mtu tumpige top shota, top shota, top shota, top shota hadi Sugoi, si ndio? Vijana fire! Vijana fire! Mimi ni mbunge wa Nairobi ambapo tunakaa na cousins zetu wa Kisii. Wale wa Kisii wananipenda sana, tunakaa nao toka pale town, South B, kila mahali, na pale wananitaka Omoigu wa Nyachae. Vijana fire! Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Nani? Wapi Medho? Oye Medho wewe, mau hiki kijana mau. Nyakoe oye! Nyakoe harambe! Hapana! Sema wanta mkubwa mpaka Kasongo atetemeke. Unajua vile umeambiwa na Karungo, hiyo Kasongo wako State House anakunywa chai. Nataka useme wanta mkubwa kama anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Nyakoe harambe! Weka kidole juu Nyakoe harambe! Aende asiende! Muizi aende asiende! Muwaji aende asiende! Mambo ya Kasongo ni kuvini! Mimi nataka niseme jambo moja. Hapa hata mimi siko ninazungumza. Nyinyi watu ya hapa Nyakoe, mumetupatia kiongozi wenu Dr. Fred Okengo aende kwa meza ya kitaifa, aongee na wengine. Sisi na Rigathi Gachagua ambao tulijenga nyumba ya Kasongo, amewaambia kujenga ni ngumu, rais ni kubomoa. Tubomoe ama tuache? Tubomoe ama tuache? Pale kutoka mlimani tumejipanga, kura milioni 6 tutapatia Mbae, watu hawa wataelewana. Jambo ya mwisho ni swali. Wakielewana huyu Dr. Fred Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Hapana, sisikii sawa sawa. Wakisikizana Dr. Fred Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisikizana Kalonzo Musyoka ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisikizana Rigiji ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisikizana huyu wa Malwa ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kwa hivyo nyinyi wazee, kazi yenu ni kusikizana, mtupatie mmoja. Mkishindwa kuelewana, mnaweza kuniwaachia. Mimi nitakuza. Swali ya mwisho nikiuliza, na msikize sawa sawa, na wakisikizana Kasongo ashindane na Mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya Mbuzi.
Arambe. Arambe. Igonta que te monte gereriga. Aba muraba minto bara baberba kwa no musbatio yo moto gende chiteke biriga. Lakini watara kwa ne kiran ko wa microphone, I'll let them speak. Abantu ba minto bagusi. Ngoli gitoro bogambi ko sento ligoli. Amangana yango korana mangana moita berenete. Mota que to ligio bogambi. Togende pa ke nyombeli endabu. Bononta que te ko batebi mai somariga. I am very serious about this. Mama iteti ndiko korego soli asemeri mobune hiyo. Nebi intebi moroje biko koruga. Hii maneno tunaona inaendelea hapa. Nataka kuambia hawa ndugu zangu wanisikize kwa makini. Sisi kama Wakisii, kwa kidesturi yetu, sisi tunaishi kwa amani na tunatengamana na wengine. Hatutaki maneno ya kwenda kukomboa na kurokota watu kucha kuingilia mikutano ya watu. Kwa sababu una uhuru wa kufanya siasa yako vile wewe mwenyewe unataka. Kwa sababu unataka hivyo. Nonye no monto hiyo bomo nene nyebata kete. Na bago chali kino ene nyumba kusiga nyegate geta araro no eno musubati ali kyo nyegate ko joma kara nyoro yora mwanja munyome aberega akole siasa yae kwa sababu natali boygo lakini mwakani nga musubati yora mutake mwakani we so bono nye mwakani musubati yora mutake ondeta yora mutake bamenyenere tiga wanabera abwesa kobera lakini boto tigende to umera ntokole bintu byito kwa sababu natali boygo mbaba sako toma abana babantu kokole bikori na virtuaro je goronga waje gosalime sangekana na kiongozi yeyote ambaye anataka kufanya siasa ya uchafu kama hiyo sisi hatuwezi kukubali na kunyamaza. Tumenyamaza ni kwa sababu sisi tunaheshimu sheria na tunaheshimu katiba, lakini haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Waelewe kabisa, haimaanishi tutaendelea namna hiyo. Kama huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza. Na tutaucheza sawa sawa. Kwa sababu wanataka boygo. Yeah, wajiheshimu, wafanye siasa yao kwa heshima na wakae na heshima kwa wengine. We chose democracy. We chose multi-party democracy. Which means every party, kila chama, hata yangu mimi mwenyewe, hata ya rais na ya wengine wako na haki kwenda mahali popote Kenya hii kuzungumza na wananchi. Lakini kuenda kulipa watu usiku kutafuta pesa, eti watafute kisu na wengine, kuua watu wengine. Niliona wakati tulikuwa na by elections za ile Nyamira. Mjumbe moja kutoka hapa wa UDA, eti anatembea na watu na gari ambazo hazina number plates na mishale na mpanga kujaribu kuua watu. Ninawaambia hivi, anisikize kwa makini. Hiyo maneno tumemaliza sasa na ikome. Tumalizie hapo. Kwa sababu kuanzia sasa kuendelea mbele kama hayo ndio maneno wanataka, tutawafundisha vile inafanywa. Sawa? We will not accept, I will not be intimidated at home. I will not be. And this nonsense must come to an end. Upusi kabisa waje. Hakuna mtu, mimi wacha niwaulize, hapa kuziba mitoti kama boli. Mimi nimetuma watu kwenda huko Sugoi kuinterfere na mambo ya huko. Nimetuma watu kwenda kuingilia mambo ya wengine. Mbona sisi tuingiliwe tukiwa hapa nyumbani? Eti unajaribu kunitisha hapa, kututisha hapa, to intimidate me. Kakio montara hotebi ngatoka enda seino. Abantu ba minto tigamba boli. Nakio montara hotebi ngatoka enda seino. Ngabankanti njagusiga. Onye batagete kongita, actually the best place more angitere ngusi because aba guzia bana wala ntinde kana bwa abantu ba minto. Na muelewe hivi. Hiyo mambo is lower than primitive. Mutawacha hii maneno hii mnapelekwa sijui na nani. Kama mnataka hiyo ndio mnataka kucheza, tutawaonyesha. We will follow you to the gates of hell. Msicheze na sisi. Tukae na amani, tufanye siasa ya amani ya kuheshimiana. Mimi nawaambia wale ambao wanafuata sisi, msiinterfere na mkutano ya mtu yeyote. Kama mtu ameita mkutano chama chake, whatever the party, tumeamua Kenya is a multi-party democracy. Mtu yeyote ambaye anataka kuuza sera zake, we should not interfere. Kama hutaki kwenda kwa mkutano wako, kaa nyumbani. Si uende kwa mkutano eti umebeba panga, umebeba arrows. Unabebea nani arrows? Kuwa Wakisii wenzenu.
Huyu sasa eti ananibebea panga kuja kuniua mimi. Aba kusina mota ketego. Akani ku kabisa abana babate wiga tualemere iria mangana ya for a long time asenge tuwesigete. But that does not mean goto woete go sento ko regende. Nya batake to ko regende kyo. Tigamba tebi mbamanye tibu na balage kore na inde mba komanya. Ekenege ntotora kore style batana korra they will be so sorry. To iwana nile. Kero monta kore siasa ya eno molembe abantu ba minto mo basa kuma ni montonde. Omonto okoli kichikura montonde bwenzi likichikura no molembe. Tuancha nebu na abantu abamo. Abana ba minto na banganto etene se birengerelyo. We respect them. Lakini na barabu besike. To iwana nile. Besike nga ina atoma baguzi bachikora abantu zigizi. Mwana korre bintebi. Abantu bande bamenya gochaga batabuga even defined responsibilities bago chagotorama. Baisi bande bale osenga kibatomire domanyi none gazi bakore serikali nereri bacha kusiga gotosomera buna tokomenya. Aba gusia toye tokote buna tokomenya. Na mota getoto te buna tokomenya. Bamenya ko babo mutunge bako bachibesa 2 million kero muchumbe ngamo banga banto bagende go salie musangerikano matiani. Omontanka ni tinja seito na mota getego. Abangi namora na mota getenga tinja gako bakwani. Tiga kero montali yo bogambi onyokoli yo bogambi akwane nabagusi bako chole ngora lakini nye gotagete chimbera ngotagete ko ita abantu baminto batinde kuo manya kanyoro bogambi we will not accept to 100 naenda abantu banga bunaba mbaba sa kwe uri bako gambere nse ngakyo montora to gambere how you turn against your people ngakyo montora to gambere ogosangereria bamuraga bechi bigibya baechibesa na nemeyo na bana besukuru polytechnic ngabachiko salimo musangerekana ono monto isa ino bogambi onye kwangiru nabantu egazi yako zinira abantu bakwangire gendo bere seino usobere buona mokao usobona tali boygo ya lakini tali ngogende ochakolikia abantu style y'abantu bakoruga agusi nataka kusema hii style hii MCS wanatishwa hapa eti okwana matiangie musangerekano go wakwa. You actually don't know what you are trying to play with. Mochaka ogendike sakwenge njekika na omogo to iraga abuto chago pimana na inu iko mora nganye. I'm telling you. Koso na tali boygo. Yeah. So to tu aromo lembe to sikane to sikabara ibaito no emba liba kere chikura. To basike kero montako de tamu ya yale melite ngolia paka kore ndokiek akole. Lakini talinga iko chaka otianira abantu bande obatebi omondo na batebi abantu nga nganjenda gokolere matiangi abaguzimu anje nkoru ngakyo yani nganjenda gokolere matiangi okwerora kogunkwara nganjora ngakiora nkole abaguzi abonziro bakole batige manganaya wache hii maneno tomenye no molembe naende batwara masikani to igwana nire lakini nyamba gutwara masikani nabo toko babundiza masikani talibo mwabundiza abantu banda masikani etaoni ya igoro na keroka bakababundiza na ene tigamba tebi dero tinde itkwera na my on this matter onyo monto ochikotema ko interview ne mesangerekano yeito tokoraga na botoko morokia masikani tomo bundiza to igwana nire that is it basic na into to basic. I will respect them. I have restrained myself because I carry the burden of leadership with responsibility. Tosika bantu bali to bonse bunegesa ntu anakoramana babanya chaemba gamba onyonka mba gamba ga sagini mba gamba ga ntu anakoreme koneyenga onyo oyo ndongwa na bega bana emia ejitamubere ntu anakoraba bantu ne miore taoni emeyo chikiango yani emeine robogambi hapana tosika bantu baito egende ekera kyo goita abantu baminto oitera manyinga yo mugusi ngandege soko liyo bogambi otivendio bogambi bwao. I can tell you tego koira ndonze lakini onye nere yotagete we have restrained ourselves for a long time lakini onye nere yotagete ngoje go interrupt mesange kano tokora egende kyota toka na toke manyitiko yakora we will show you na keokoru to igwana nire arambe nkole reiga abantu baminto monkonyere omwana oyo kibagendi nero nzirete monkonyere Richard Onyonka nero nzirete monkonyere abarayi abatoli na barubwa na ubanzirete aye inu moroji na no nagotana abantu bamwabo nje motagete arebosa uno monto tabwati abantu bamwabo otenanje nimbwata abantu baminto
nimbwate Ezekiel Machoguta gutarakomo, nimbwate Janet Ongera, nimbwate Bridget, nimbwate Dr. Ondari, nimbwate abantu abandi bamizo gutarakomo, nimbwate Babatebe, nimbwate Kemosi gutarakomo, nimbwate Richard Tongi. Abantu atugutana barabu na baromo basike mubasire na libaranyare gonzira. Twaigwananire. Tosirane una abantu abamo. Tobe una abantu abanga ndotumye gisemi. Tali toko eguchibesa, omuntu ako echibesa korusiko, ochiko ita abantu bamino. No bwato bongo. O eguchibesa korusiko ochiko ita abantu bamino. Ese njenga yeno omuntu ole konga chibesa echinje ita abantu bamino na amatenga choe mukao obere na chirocho. Nchiko ita abana base itonga na chibesa. Hapana. Twaigwananire. Bakole amasikani esesiasa. Bono tuachakire sabali and we are not playing games about it. Bono tiganda angelie omoheshimiwa Kebage Onyonka akwane Kebage ndiye amanye ko introduce abande then togende. Aya senator. Sasa moko igungo teba elieta lyomonto inu mwantebishe monio Arambe Simba Bwarati William Ruto Simba Bwarati omanyete mheshimiwa Fred Matiang'i gendokere ntagotebia na wale wazee mmetoka Nairobi including my brothers kina Karungo Thangwa. Mheshimiwa Karungo, hapa Nyakoe ndio nimezaliwa. House number 116 kule Ngambo. Ndio babangu aliniacha alipoenda Marekani na mamangu ndio nikakuja kuwa senator. Hawa watu wakati nimetembea hapa na Simba Rati nikimuuza nilikuja nikawauliza. Leo mimi nataka niulize wao. Mwanchera nile ntiga nena Simba pi. Mwanchera nile ntiga Simba pi. Eri swali la kabere. Nkero oki motagete ndigie chikura chigocha. Nereri. Obo seneta. Obo gavana. Yasaba sesenie. Abantu baminto mbiyamole Matiang'i agenda naende. Your Excellency tingo kwana otariga. Your Excellency nintagete bakorore abantu baminto more tayari totare na Matiang'i. More tayari totare na Matiang'i. Momanyete gotuoma omobuno mogongo Matiang'i tuoma tuoma Ruto omobune birenge tari boigo igonta getemba oro kiegenteke ya kinko babori people power mwateba our power kingo teba our power mwateba people power sawa sawa people power aya muraso kinechi nguru naende imukioko boko igoro iga. Wangapi wanapokea salamu za Babu Owino? Wangapi wanapokea salamu za Edwin Sifuna? Beba mkono hivi juu. People power. Our power. People power. Our power. Sasa hapa kwanza namrudishia Rigiji asante kubwa sana. Wakati Rigiji alikuwa deputy president, tulienda kwake mimi na mheshimiwa wa Kitutu Chache North. Tukaenda na Rigiji, tukaenda kwa rais. Akaweza kumsukuma rais
tukaweza kutengenezewa barabara ya kutoka Nyakoe kuenda mpaka Marani, barabara ya kutoka Nyaore kuenda mpaka Gesie Karigi jitalio montomia. Sasa hapa niko na list ya aspirants wa ward za huku Kitutu Chache South. MP aspirants tuko na mimi Anthony Kibagendi. Tuko pia na mwingine anaitwa Eric Abuga. Tuko na mwingine anaitwa Vincent Ochoki. Haya, MCA aspirant Kitutu Central Ward tuko na Ekiage, tuko na Emboga, tuko na Sungura, tuko na Mosioma na tuko na Penton. Nyatieko tuko na Honorable Amos ambaye Simba amesumbua sana, na tuko na Akama, tuko na Ongoto, tuko na Fora, Abuki na Yunia. Hapa Nyakoe, MCA wa hapa Nyakoe tuko naye hapa leo. Ungesimama hapo kwa gari ya uonekane. Huyu amehangaishwa sana sababu ya kusimama na Matiang'i. Anaitwa Mheshimiwa Oyagi. Na pia tuko na Amos Onsongo, tuko na Misi, na tuko na Nyakundi Vincent. Bogeka Ward tuko na Marungu, na tuko na mwingine anaitwa Nyagoto former MCA, tuko na Ombese. Kule Bogusero tuko na Felix Agika, na tuko na Nyambega ndugu yaito Justin. Kwa hivyo nawarudishia shukrani kubwa. Mimi nitabaki hapa wakati yao, na tuko sijafika kwa women reps. Women reps pia tuko na aspirants, tuko na dada yetu Rebecca, na vile His Excellency alisema tuko na Mama Janet Ongera, Bridget Ombati na wengine. Mimi ningependa kusema hivi, Your Excellency, sababu ya muda tutakuja kutembea na wewe hapa. Tumefungua ofisi kubwa ya CDF, utakuja kutufungulia, na pia tumefungua shule mpya inaitwa Dr. Zachary Onyonka Memorial School ambayo iko kule Nyanguru Secondary. Uje utufungulie mwezi wa 6. Teko babuya. People power. Our power. Hapa ningependa kumpea Mheshimiwa Mawadhe aseme jambo moja. Asante. Abagusi, habari zenu? Habari zenu? Korora, salimiane kwa hawa. Jina langu ni Mawadhe, MP Embakasi South Constituency. Kule niko na jamii kubwa sana ya Abagusi. Mimi nafurahi sana kwa kazi mzuri mliofanya. Kwa hivyo tusimame na Matiang'i tukomboe Kenya. Asanteni sana. One time, atanda one time. One time, every leader must know. One time, power comes and goes. One time, I do it what Gen Z. One time, wewe kasongo. One time, sema ukweli. One time, wewe muwazi. One time, wewe wizi. One time, one time, people rising up now. One time, can't ignore our voices. One time, justice must prevail now. One time, one time, one time, one time. Harambee, tunapiga kelele. One time, tumechoka sasa. We are tired now. One time, asiende, tunasema leo. One time, umoja, our unity. One time, wewe William Ruto. One time, wewe Kasongo. Wewe muuaji. One time, wewe wizi. Wewe Kasongo. Harambee. One time, one time. Harambee.
One time. One time. One time. Jensi mpo. Nyinyi vijana wangu wa Jensi. Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. One time. Nyinyi ndio mtasaidia wa Kenya kupunguza kasongo ile nyumbani. One time. One time. One time. One time. One time. Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Beba one time. Kasongwe one time. One time. Atenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. I do it. Niko hapa kwa niaba ya Dr. Fred Matiang'i. Na kila mtu anaongea atetee ndugu yake, atetee baba yake. Sasa mahali imefika. Mimi niko hapa kwa niaba ya baba yake. Kwa Matiang'i. Ni nani dawa Kenya? Matiang'i ndiyo dawa. Hapana, nenda kazi kwa kutezo. Utakosana na watoto wa Kenya. Usijaribu kuiba kura ya Wakenya. Utakukamata kwenye koko mikoko. Mtembei media. Hii nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Wakenya nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kenyatta anasema ni Matiang'i ndiyo dawa. Hapo kwenu nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Jacob Mbaka. Matiang'i ndiyo dawa. Yuki Spika Kisi. Matiang'i ndiyo dawa. Nairobi nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kisumu nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kenya ni nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Wakamba nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kalonzo amekubali. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Enzizi nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Mayens nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Comrades nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya mafisadi. Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya hawawezi. Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya ukabila. Matiang'i ndiyo dawa. Wapi Antoni Kibagendi? Matiang'i ndiyo dawa. Komesha hawawezi. Matiang'i ndiyo dawa. Daktari nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Mkenya nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Civil servants ni nani? Matiang'i ndiyo dawa. Unataka nani? Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya huyu Matiang'i ndiyo dawa.
Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ndiyo dawa. Honorable Enruche Wamasai nani dawa. Jeremia Kioni SG Jubilee Party. Kamanda Jacob Bagaka Jubilee Supika Kisii. Oh nani dawa. Wodo kuna kalenga wana tunga sajoro Sani Wodpe Matiang'i Wodpe Matiang'i Wololo Matiang'i Divi Matiang'i Wodpe Matiang'i Wololo. Na hapa Nairobi tunampaka Powin Divi Matiang'i Okemu Matiang'i Matiang'i Dokta Oduka Jolinero Hasani. Salamu kwa Brian Mamoleo. Honorable Richard Odonga. Livingstone Mongare Matiang'i Defense Team. Honorable Stephen Arika Mudu ya Matiang'i. A people united shall never be defeated. Governor Amos Kinwomi Nyarimo of Nyamira County anasema ni Matiang'i. Wasanii wote Kenya mzima, njoni kwa Matiang'i ndio kuna utamu. Matiang'i ndio dawa. Wawezi, dawa ya wauaji. Vijana, tokeni nje tuchukueni kura. Tumpeleke Matiang'i awe kiongozi rais wa Jamhuri ya Kenya 2027 the 6th Dr. Okemo Matiang'i. Ili tumalize uwizi, utambazi, ukora na kutengea hewa kila siku. Ni lazima tumpe Okemo Matiang'i awe rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Kila mtu amekubali. Walimu wanasema ni Matiang'i, madaktari wanasema ni Matiang'i, wakulima wanasema ni Matiang'i. Salamu kwa mwalimu Nyamichaba, Chair Defense Team. Kidero Yasuba, Jakaranda, Matiang'i ndiyo dawa. Victor Mitema, Matiang'i ndiyo dawa. LP Nyakisi, Matiang'i ndiyo dawa. Maseno University, Matiang'i ndiyo dawa. Freddy Matiang'i, Enango Freddy Matiang'i, Enango Freddy Kisumu Dalawa, Freddy Matiang'i, Nairobi Freddy Matiang'i, Mombasa Freddy Matiang'i, Kericho Freddy Matiang'i, LD Freddy Matiang'i, Machakos Freddy Matiang'i. Wakanda Freddy Matiang'i, kila mtu Tabageni abatu akolire na barabwo na ndendo bwate mesangerika nebere sunekana Nyamarambe twegwana no mujumbo ino kebagendi toira nego cha tokole function mwanjire
toche kokore function tiga tosinya ko chisuneka toka enda bono mbuya mono yasaba sesenie. Haya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka fanya hivi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Haya. Basi, toche kwa bakwari na ende. Mbuya mono sana. Tiga toteme go ikasuneka. Haya mbuya mono. Minto. Uno bochoni, la ndet mi. Kengo Matiangi desi. Abantu ba Minto. Uno bochoni, la ndet mi.
one town, a time no one town. One town, every leader must know. One town, power comes and goes. One town, I do it what Gen Z. One town, oh, it's a song go. One town, same old way. Aya. Suneka. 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 Mbuyamole. Mbuyamole naende. Mbuyamole kegima. Mbuyamole bokongu. Arambe. Suneka mbuyamole. Ngakimogo teba. Arambe. Basi. Ngoja kidogo tu. Basi. Sasa abantu baminto mbuyamole. Igomba njete ngwete ngange naye ndambaire mwensi bitoka ndo kamenya mwensi hapo. I love you so much. Mbuyamono sana for this energy. I love you right back. Mbuyamono sana. Bona abantu baminto tigamba tebi. Momenten koligitole gento. Tolikoliye gento. Motagete toliye gento. Você wara motagete. Koligitole gento. Bona una toko na koliye gento iga. Aba muraba toko liye gento como banchikire wochisobo. Na achire korora kero yomo. Lero igo bana chiteki na bachiko tokwaniga. Igonta geteko baboli kaka moranje. Mimi nataka kuwashukuru sana kwa kufika hapa kwa wingi namna hii. Ninajua tuko na viongozi wengi hapa. Lakini pia tuko na watu kama nyinyi wengi wanatungojea Nyamarambe. Sasa ninataka kuwaomba tafadhali kwa heshima kubwa. Hapa Suneka niko na warafiki wengi sana. Mheshimiwa beka jibana ichinze chonsi ipitororane talibo nechifuvusera mokireiga abantu baminto abarayi bara babonchali gochakero mochumbo ino chali sonchoke gocha abantu bande bamino balegaiga omweshimiwa mugunde legalia abantu mbara momwana olibwa opore naro omwana oyo nara mosoti oyo bolayi bw'abasayi oyo kurwa omomuro nara akoro kusungura noyo nde nalegaiga okoro cosmas bono gakitigamba tebi igo ntaete kobasaba mabera litang'ani egekogera ntagete I want only the principals to say something so erine gesunte ngechiko tobwate stoko genda mwang'ere libagerio elinde ng'eta bageni boka elinde toke Nyamarambe tali boigo abarayi bagusi bonsi pino obalega omong'ina Janet yong'era oria omogako minto Professor Samongeri oria omweshimiwa Bridget Ombati ori maega omogako minto Ezekiel Machogunara endugu yane Dr. Ndari no alega ensali mache no era baba munevi no bara abarayi bagusibons no bara abachumbe bagusibons no bara baka engineer maragia bons no bara tali boigo bas bono yomwale gokoraiga mimi najua hata even my colleagues our principals they have been accompanied by a lot of leaders. Mimi niko na marafiki zangu hapa akina Kibagendi ambao tunatembea nao. Ninataka sasa tafadhali niwaombe kwa sababu ya wakati. Hata mheshimiwa Mingo Magara yuko hapa tuko naye. Mheshimiwa Oimeke na wengine wote, ndugu yangu Ben Momanyi kutoka Nyamira wote wako hapa. Mimi nataka kuwaomba tafadhali
wale wote tuko hapa, twende tuongee Nyamarambe. Munikubalie kwa hisani kubwa. Hata ndugu zangu viongozi hatuta introduce mtu yote. Ninataka tu wale tuko nao principals wawasalimie ili tuende Nyamarambe kabla gicha haizaingia. Tali boigo. Tuaiwana nile. Nimekuja hapa na viongozi wa kitaifa wenzangu katika upinzani ambao tunaandamana nao katika safari hii, na mtawaona wote hivi karibuni. Nimeandamana na aliyekuwa Vice President wa Mheshimiwa Kibaki ambaye anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Niko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Niko hapa kwa gari na kiongozi wa chama cha PNU kutoka Meru, Mheshimiwa Peter Munya. Na pia niko na second deputy president wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sawa. Mbuyatole Arambe. Arambe. Mbuyatole Gosembo betole. Basi, wanonye muangere libaga. Wale wa Vuvuzela, wale wa Banas, tafadhali ninawaomba kwa hisani yenu. Hawa viongozi wetu kila mmoja atazungumza dakika moja mbili ili tusichelewe tukishikwe na giza Nyamarambe. Nitaanza na Mheshimiwa Peter Munya. Watu wa Suneka mjambo. Suneka oye. Suneka oye. Mimi sina mengi ya kusema, nimeona vile mmetokea. Sisi tulikuja hapa kuona kama mmeshikilia Dr. Fred Matiang'i ndio tuweze kwenda mbele na yeye. Unamjua yeye ana sifa ya kufanya kazi. Alikuwa ameshikilia serikali ya Uhuru vizuri sana. Akaendesha elimu, si ndio? Akaendesha mambo ya ardhi, akaendesha mambo ya security. Si alifanya? Alifanya hakufanya? Alifanya hakufanya? Sasa kwa hii serikali ambayo inaanguka ni mdomo tupu na uporaji wa mali ya umma wa hali ya juu. Haijawahi kuonekana uporaji ule unaendelea saa hii. Kila kitu ni kuuza na kuiba, kuuza na kuiba. Mnataka hiyo iendelee? Mnataka hiyo endelee? Wangapi wanataka, wanasema hapana? Wangapi nione, wangapi? Kwa hivyo sasa tuweze kuenda na Matiang'i mbele. Tumuunge mkono tuende mbele. Tushikane pamoja kama timu ya opposition tuende mbele. Tung'oe serikali. Tung'oe hii serikali. Nionyesheni nione. Arambe! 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 Asanteni Suneka. Haya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Abandu basuneka mbuyamore. Abandu basuneka mulembe. Abana ba Nyasaye mulembe. Abagusi mbuyamore. Mbuyamuno mwatoire omugambi. Omugambu muya Dr. Fred Okengo. Togende tunyore obugambi bwa Kenya. Na sisi tumekuja hapa kuwaomba mtupe huyu kijana wenu. Tuende na yeye pamoja na Kalonzo, pamoja na Rigiji na huyu Munya, tuunde serikali ya Kenya.
na vile mimi namuelewa, nimekuwa naye kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Huyu jamani mchapakazi, haki ya Mungu. Na sisi tumesema twende pamoja, sababu yule aliye kitini State House leo ameshindwa na kazi. Yeye alitoa ahadi nyingi, Bwana Ruto. Hapa alisema kutakuwa na airport ya Suneka. Watu wa Kisii mko na airport? Jana tumekuwa tunatembea tukikuja upande ule mwingine kutoka Keroka, alisema anaweka dual carriageway, sababu town ya Kisii imefinyika, ili iwe dual carriageway. Tangu atoe hiyo ahadi miaka 4 imekwisha. Mko na dual carriageway? Tumekuwa Nyamira, alisema anajenga damu. Tulianzisha na Uhuru nikiwa waziri wake wa maji. Damu ile ya Magwagwa, damu ya Bunyunyu. Haki ya Mungu, hadi sasa kuna chochote amefanya. Tulikuwa na cancer center, tulikuja na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta tukaanzisha cancer center hapa. Miaka 4 hakuna chochote kimefanywa cancer center kujengwa hapa. Kweli si kweli? Si ameshindwa na kazi? Sekta ya afya imeharibika, haijaribika? Sekta ya elimu imeharibika, haijaribika? Aende asiende jamani? Alafu ati yeye badala ya kuja kutengeneza the transformative project za Kisii na Nyamira, analeta ati kitu inaitwa nyota. Ati analetea vijana nyota. Leo nataka niambie vijana wa Kisii na Nyamira, hiyo nyota ni pesa ya World Bank, sio ya Ruto bwana. Na akileta hizo pesa mkule, lakini msimpe kura, sawa sawa? Hapa umeamua ni one term. Mumeamua ni one term. Hata alete nyota, hata alete mwezi, hata alete jua. Ni mbaya. Semeni mbaya. Semeni mbaya. Hata ameze brufen ni mbaya. Hata aweke mawe ni mbaya. Asante, Mungu awabariki. Ndugu yangu, kolera yetu, kiongozi wa Wiper, presidential candidate wa Wiper, vice president wa Kibaki, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Asante. Suneka hoye! Hata wale uko juu, kule juu. Suneka hoye! Nikisema Wiper, tutakubaliana tunakomboa Kenya. Nikisema Wiper, komboa Kenya. Nikisema Harambee, one term. Si namna hiyo? Wiper! Wiper! Suneka! Matiang'i! Kalonzo! Harambee! Hapa ni Suneka. Mbona ile Suneka ingine ilikuja Fred haikuwa watu wengi namna hii? Kwani ile wasichana yangu wawili niwapatia ndio wamezana namna hii? Ya. Nadhani nitaweka break. Yaani watu Suneka wakati wanasema tukuwa pamoja. Lakini sasa tumekuwa pamoja na Fred Matiang'i. Mnataka tusonge mbele pamoja? Wangapi wananipatia Matiang'i tusonge mbele kabisa? Sasa hii timu inajua kutengeneza nchi. Mesikia amesema mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, tulianzisha free primary education. Kasongo ameharibu. Hata sasa kupeleka year 10, grade 10 haijulikani. Nilisikia anatembea jana akisema siku hizi ukifanya ilikuwa na ukipita vizuri unapata A. Si ni kweli? Siku hiyo unapata ile ilikuwa ya kuanguka E, ndio na mambo gani yanapindua inakuwa kitu haijulikani. Yaani hata elimu, mimi na Matiang'i tulikuwa mawaziri wa elimu. Mimi kabla yake tukaanzisha free primary na tulikuwa na mipangilio ya kuwa na free secondary in all our public schools. Kitu naweza kuambia, tukichukua mamlaka watu wa Suneka, nataka niwahakikishieni tutaboresha elimu. It will be free kutoka cradle nursery
mpaka form 4 ama ile grade ambayo inawekwa lazima kwanza tupige hiyo msasa, tujue kitu inaitwa CEB, hata walimu waelewe ni nini, watoto waelewe ni nini. Lazima kwanza hii kitu tuitengeneze upya, ama namna gani? Kwa hivyo Fred na sisi tunajua mambo haya, kwa sababu ameharibu elimu, ameharibu matibabu. Sasa haijulikani. Ndugu yangu Eugene amekataa amesahau kuambia hii ya Ruto ni shu. Hajulikani kitu gani. Hata linda mama ameharibu, amekosa kulinda mama. Tuna sababu nyingi. Ameharibu mkataba wa kisheria. Hata leo nimeona magazeti imeandika mawaziri wake wenyewe wamekosa hata tabia. Under Public Integrity Act, Public Ethics Act, hakuna waziri ambaye anaruhusiwa kwenda kuhutubia mikutano ya siasa. Hawa wote ni wakeukaji wa katiba, wao mahali yao ni kupelekwa ndani. Kwa hivyo mambo haya ni wazi, tuna kazi nyingi. Kazi iliyo mbele yetu, ndugu zangu wa korera zangu, ni kukomboa Kenya. It is not going to be a normal election. Lakini tunataka kuhakikishieni sisi hatutakubali na tunakubaliana sisi zote pamoja na watu wa Suneka, watu wa Bagusi wote, hata walioko ng'ambo, kwamba Ruto hataruhusiwa kuibia mtu mwingine kura. Na hii sio ile timu. Hii sio ile timu ya kuibiwa kura. Simu nakumbuka mimi na Raila miaka 15 anatuibia. Hapana, haitawezekana tena. Tumechoka na watu wa Kenya wamechoka. Ndio sababu wanaweka the wrong leadership in place. Kazi ambayo tulianzisha na Raila tutakamilisha na hawa ndugu zangu, mpaka Kenya iwe mahali pa heshima, mpaka hata I remember one time, I think Professor Ongeri, you remember we took off from Soneka Airport one time. Ilikuwa usiku. Wakasema hii kitu hapa ni short runway. Hao wamekuja wamesema watatengeneza Soneka Airport. Sasa wamehamisha, wanapeleka kwingine. Serikali ya udanganyifu mtupu. Kwa hivyo hii ni makateli. Hao watu wanaoa watoto wetu na kupiga risasi. Rais gani duniani umewahi kusikia akisema, akitoa amri ati watoto wakifanya maandamano wapigwe risasi kwa miguu? Huyo ni rais ama ni njambazi? Wangapi wanasema huyo ni njambazi, sio rais? Kwa hivyo tumeamua manjambazi wanatumia wahuni. Siku hizi hata polisi hawana mamlaka. Badala ya polisi kulinda wananchi, wao wanasimamia wahuni waje waharibu mikutano kama ile tulikuwa nayo jana. Lakini huwezi kuharibu, huwezi kudhoofisha mafikra ya watu kuliko mahali ambapo wanaweza kuvumilia. Kwa hivyo we want to come to tell you, korera zangu, tomorrow will be a brighter day. Kesho is going to be a different country. We are not going to allow Ruto to run down this country. Sasa hivi amekuwa na tabia sasa ya kuuza strategic public institutions. Kama alianza sasa ameuza Kenya Pipeline, hata M-Pesa anauza. Tumeenda kotini, tulimkomesha akiuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mimi na Eugene tukaenda kotini tukamkomesha. Mnakumbuka Muhindi alikuwa anaitwa Andani. Huyo Andani ndio huyo wanauza 204 billion Kenya shillings. Shirika la Safaricom. Safaricom ndio the goose that lays the golden egg. We want the people who have reputation, proper repute kama Vodafone International. Wajue wana deal na crooks. Wafikirie hiyo mambo. Kuuza 15% ya mali ya umma bila kuwashirikisha wa Kenya, tutakomesha mambo. Wangapi wanasema tusikome, tusonge tuhatua mbele? Hatutakubali Safaricom iuzwe kwa bei ya kununua kuku, ama sivyo? Na kwa hivyo tuko pamoja, tutahakikisha all these things. Wote ambao ni wawekezaji, we are placing them on our notice. Any investor who is trying to buy a public strategic institution ajue kwamba tukichukua serikali mwaka ujao
we shall have to review and where necessary reverse those maneno, kwa sababu utafuata utapata kwamba mahali wanauza kuna share fulani wanapata 10%, 20%. Hii imekuwa serikali ya makateli. Hii sio serikali ambayo inaweza kupatiwa heshima. Ndio sasa watu wanasema it's a revolutionary time, kwa sababu lazima tukomboe Kenya. Mko tayari? Mko tayari? Nyinyi nitawapatia Rigijia waulize kama nyinyi mko hapa ni Seneka. Tena namna hiyo. Unataka Seneka hoye? Kolera hoye? Wangapi wanasema Ruto one term, one term, one term, one term? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, ndugu yetu, the second deputy president of the Republic of Kenya, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hey. Hey. Hapa ni Suneka. Mumejitokeza namna hiyo. Mimi natolea nyinyi kofia. Hata wacha nipande hapa juu tuelewane. Haya. Suneka hoye. Suneka hoye. Biamure. Biamurende. Hamjambo. Muriega. Muriega riki. Hi Kuzo. Hi cousin. Cousin hi. Makasini wapendane wasipendane. Makasini watembeleane wasitembeleane. Makasini watafute serikali pamoja wasitafute. I am happy to be home. Hapa Kisii kwa my cousins. I have missed you my cousins. I have missed you my cousins. And I love you. Mimi nimefika hapa kama familia kuja kutembelea our cousins kwa sababu sisi ni watu moja. Jamii ya Abogusii na watu ya Mlima Kenya, we are one thing. Kwa mambo ya biashara tuko mbele kama mfuko ya shati. Si ndio? Kwa mambo ya matatu tuko mbele. Kwa mambo ya manyumba, mambo ya ukulima, hata jela sisi na nyinyi ndio wengi. Harambe. Unajua watu ya tafutaji lazima wapate matatizo pale na pale. Si mnanielewa? Mnanielewa mwalielewi? Harambe. Mimi nimekuja hapa nyumbani kutembea kwa mwaliko ya ndugu yangu Fred Matiang'i. Jana tumekuwa na sherehe maalum na ya maana sana katika jamii ya Abogusii. Jamii ya Abogusii ni jamii ya heshima, lakini haijapata maendeleo na mambo mengine kwa sababu hamukuwa na kiongozi. Si ndio? Mlikuwa mkienda kutafuta serikali mnapitia kwa third party. Hamuendi kwa meza direct. Sasa wakikula wanakula miguu, wanakula mbavu, mnapewa matumbo. Si ndio? Mumechoka na matumbo. Mumechoka na matumbo. Sasa vile jana wazee ya jamii ya Omugusii, Matundura mzee wetu na wengine kina Profesa Samongeri, wazee wa hekima, wa maana, wa heshima katika jamii, wamepiga darubini, wameangalia, wamepima, wamekubaliana kwa kauli moja ya kwamba lazima jamii ya Abogusii ikuwe na kiongozi na msemaji. Na jana ikaamriwa mchana, kila mtu akiona ya kwamba kiongozi wa jamii ya Omugusii na msemaji pekee ni Dr. Fred Okengo. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Wangapi wamekubaliana? Basi sasa mimi kama mmepitisha hiyo, wacha nifanye kazi yangu. Mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake DCP.
DCP Suneka, tusikize ground ama namna gani? Tusikize. Haya, hapa ni Suneka. Hapa ni Suneka. Rigiji amefika kusikiza ground. Hapa Suneka. Munasemaje? Ati? Ati Suneka munasemaje? Hapa ni one time. Wacha tuone. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tumefurahi sana. Mtupatie huyu ndugu yetu Fred Matiang'i. Amekuwa Amerikani. Tumeona mambo imekuwa ngumu. Tukasema mambo ikuwa ngumu, familia inaketi pamoja. Tukaenda mpaka Amerika. Tukamwambia wewe kiongozi, kumeharibika kule. Wakikuyu wanasema kumedhuka. Si ndio? Kumefanya nini? Kasongo ametumaliza. Amepiga Gen Z risasi. Amesema tupigwe risasi ya mguu. Ameiba mali ya Kenya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amebagua jamii ya Wamgusii. Tukamwambia kijana, toka Amerika huko kwa wazungu, kuja nyumbani utusaidie kufukuza Kasongo aende nyumbani. Abe, si amefanya mzuri? Ama angekaa asaidie wasugu ama nyumbani? Hapa nyumbani. Sasa mimi miezi alipokuja akanialika hapa Kisii. Yule kijana ya Kasongo. Hii anaitwa nani? Bana, hii hapa. Hii gavana. Anaitwa nani? Ate Simba. Simba ya sangapi? Hiyo ni Simba gani? Hiyo ni Simba Malala. Sasa huyo Simba yenu hiyo anasema ati Rigiji amealikwa na Matiang'i Kisii, ati hawezi fika Kisii, hawezi kubali. Mimi nauliza, unajua huyu jina kwa sababu anajua mimi ni maarufu. Alitaka nisitembee Kenya. Anasema ati mimi nakaa mlimani, sitembeangi Kenya. Mimi nauliza, hapa ni Nyeri, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyandarua, hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Embu, hapa ni Tharaka Nithi, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kisii. Wangapi wamekaribisha Rigiji? Wamekaribisha Rigiji? Harambee! Wacha nimwambie ndugu yenu, my people, you have a great leader here. Alifanya kazi na Uhuru Kenyatta. Akapewa maneno ya masomo akanyorosha. Akanewa mambo ya usalama akanyorosha. Huyu kiongozi atakuwa kiongozi wa maana katika Jamhuri ya Kenya. Si ndio? Si tutaunda serikali pamoja? Si kazi ni mingi hapo, tutakawana. Mmoja ashike hii, mwingine ashike hii, namna hii tuendelee. Si ndio? Lakini ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani. Charity begins at East or West? East or West? Huyu Fred Matiang'i hawezi faulu kama hana support nyumbani. Na njia moja ya kusupport yeye ni kumuondolea wale vijana wanatumiwa na Kasongo kumtatiza na kutatiza jamii. Si ndio? Adui yenu kubwa ni wasaliti wa jamii ya Wamgusii. Wale ambaye wamekubali kuuza jamii kwa Kasongo wanafikiria tumbo yao. Jana huyu governor wa hapa Kisii amepewa pesa na Kasongo, wakiwa na Osoro na Nyakundi na yule Zahil. Wametafuta wakora wahuni, wamenunua mapanga na mishale na fimbo, wampige, wamuue Fred Matiang'i jana pale Keroka na pale Kisii.
Ni aibu, si aibu? Sasa nyinyi mkitaka huyu kiongozi afaulu, kwanza msafishe Kisii. Msafishe. Wasaliti wote mfanya nini? Huyu governor ni one term, si one term. Huyu Arati ni one term, si one term. Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term, one term? Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na hiyo vijana watatu ambaye wanatumika, wanapewa pesa kila mtu milioni 2 kila wiki, wamtatize Matiang'i, watatize jamii ya Kisii. Msafishe. Mtasafisha? Mtasafisha? Na mimi nitaangalia huyu kiongozi ataheshimika Mlimani, ataheshimika Ukambani, ataheshimika Ingo, ataheshimika Pwani kama kwanza ameheshimika nyumba. Ana kama hakuna heshima nyumbani, hakuna heshima atapata nje. Ni makosa watoto wadogo kumtukana Matiang'i hapa Kisii. Watu wanasema yeye ni bure, hakuna kitu anajua, sijui nini. Mimi wacha nimwambie pale Mlimani, hiyo vijana wote ya Kasongo, hakuna kamoja kanaweza kunitukana kakiwa Mlimani. Wanatolewa na vijana mbio. Vijana wanatoa mbi. Wakitaka kunitukana, anawakombolea ndege, wanaenda kunitukana wakiwa Sugoi. Lakini wakifika Githurai, kiingilio wa mlima, wanafuga mdomo. Mimi nataka huyu Arati na hiyo vijana watatu muwafuge mdomo wakiwa hapa Kisii, wasimtukane huyu kiongozi. Harambee! Matiang'i alindwe asilindwe? Aheshimiwe asiheshimiwe? Mimi nataka nimhakikishie tutafuta serikali pamoja. Na tumesikizana kati ya Matiang'i na mimi na Kalonzo na Wamalwa na Muturi na Tebea, Martha Karua, tutaketi, tutatoa kiongozi moja wa kupambana na Kasongo. Na sisi sote, kama mimi Rigiji sitapata, nitaunga mkono yule ambaye atapata. Huyu Fred Matiang'i asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Kalonzo Musyoka asipopata, ataunga mkono yule atapata. Huyu Eugene Wamalwa asipopata, ataunga yule atapata mkono. Kwa sababu huyu Kasongo ni mtu ya kupambana naye. Mimi namjua sana. Mimi namjua. Mimi ndio kiboko yake. Si nilimsaidia? Mimi nilimsaidia akakuwa rais wa Kenya. Nikamtafutia kula milioni 4. Kufika pale akanisaliti, akasaliti watu wangu. Akatupiga teke, akatuchenga, akatudanganya, tukawachana na yeye. Sasa analia, hii mlima imeenda. Tulimwambia usiguze mlima. Ukiguza utateleza. Si ndio? Sasa anasema mimi ni mkabila. Siku niliunga yeye mkono, alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Si ni Kipchirchir? Si nilijua? Sasa hiyo kura, mimi na watu yangu tukiamua tupatie Matiang'i, atadu. Atadu. Sasa yeye analia, sisi tulikuwa na yeye na contract ya miaka 5. Akaharibu contract, we are terminating the contract. And enter the contract with another leader. Si ndio? Ya mwisho ndio tupatie wengine nafasi. Sasa mnajua Machogu, waziri wa elimu, kiongozi wa maana, alikuwa anatetea wa Kisii hapo kwa baraza la mawaziri. Nafasi ya kazi ikipatikana nasema tupatie. Jeshi ikipatikana tupatie. Kasongo kwa sababu anachukia wa Kisii akamfukuza, akasema ni mkabila. Nikienda kumuuliza kwa nini umefukuza Machogu, anasema hiyo mtu ni mkabila. Kazi yake ni kufikiria mambo ya wa Kisii. Ninaona wewe Rigiji umeharibu, umekuwa mkabila kama wewe. Sasa nikamwambia okay, sasa hii jamii imewachwa na nani? Okay, sawa, wacha Machogu aende. It's okay. Tena alimfanya madharau, anapatia deputy yake, ule alikuwa deputy governor akuwe waziri. Nikamwambia okay, sasa hii wa Kisii nani atawachunga? Asema wa Kisii niko na kiongozi. Niko na kiongozi wa Kisii. Nikamuuliza kiongozi gani? Ile kitu aliniambia, na hii mtu hana adabu. Hana adabu. Ana dharau jamii ya wa Kisii. Hata mimi naona haya kumwambia vile aliniambia.
Wacha niwache. Nimwambie mtakasirika, roho yenu itachafuka. Niseme nisiseme? Unajua Kasongo aliniangalia kwa macho mimi Rigiji, mtoto wa Maumau, nikamwangalia macho kwa macho, eyeball to eyeball. Akaniambia mimi nimeangalia hii wa Kisii, viongozi yote ni bure. Kiongozi yule ninaamini na ninaona ataongoza jamii ya Wakisii kabisa ni Silvanus Osoro. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Sasa nyinyi, mtu kama Kasongo anadharau nyinyi kama jamii, mnaweza patia yeye kura? Wacha nimwambie my cousin, unajua mimi ni mtu ya fujo kidogo. Nikikasirika niko fujo kidogo. Haki ya Mungu, Kasongo akifikisha kula 10,000 hapa, nitakuja na kiboko nichape nyinyi. Harambee! Kasongo aende asiende? Nisalimiane nyumbani. Mtakuja kunitembelea wa Monyoro? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na Matiang'i? Lakini kabla hamjakuja, nataka miezi 3 nisikize ground, nisikie mumesafisha ile watu yote natukana Matiang'i na jamii. Mumekomesha hao, mumewakomesha. Wakomeshwe wasikomeshwe? Wakomeshwe wasikomeshwe? Asanteni sana, Mungu wabariki. Thank you very much. Haya, wonongo genda tuli harambe abantu basuneka kuna nabatebya abana baino igana abange whom I work with, Mheshimiwa ino Charles Onchoke, Mheshimiwa Cosmas Ayeko, Mheshimiwa Joshua Maragia, Mheshimiwa Pavelo Imeke, Mheshimiwa Stella Opore na ba MCA mbara bange ga tokore mirimo na barabwo, Mheshimiwa Sungura, Mheshimiwa Ombati, Mheshimiwa Wilkins Omochokoro, Mheshimiwa Mosoti the youth leader ga Igembulembe na bala ina bange bala abajubiri tikatogenda Nyamarambe. Lakini nkorereiga ntegerere moigwe tegerera abantu baminto nkorigitoro bogambie enseye igo totagete tobe amo tosikane toigwanaine tebia barai baito bari bachorire nche gomba sigete kero omonto naende ntagete tobasike naende onyaringana riko bororo tokwane amo buna abana abamo. Lakini kogenda korigia abantu bachigosaria emesangerekano yaito aitaria masikani mwanjire bori ngaitari masikani mobakani kabisa. We will not accept ya mangana yo ntokwana mange ekero twaikire Nyamarambe kwande Charles Onchoka bakwanye daika ya matoma ya kogenda. Haya, Harambe basi. Haya, Nyasaba sesenye. Haya, toikenka buyambuya mono. Togende. Harambe buya mono. DJ nipatie ngoma tafadhali, tukienda Nyamarambe. Tuende DJ nipe ngoma tafadhali, tiche ngoma. Only one time, I tell no one time, every leader must know, power comes and goes, I do it what Gen Z, oh, let us from go,
One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambe. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja, our unity. One time. Never one time. Wewe William Ruto. One time. Wewe Kasongo. Wewe Muhaji. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muwaji. One time. Wewe wizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambe. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja, our unity. One time. Never one time. Wewe William Ruto. One time. Wewe Kasongo. Wewe Muhaji. One time. Wewe wizi. Wewe Kasongo. Harambe. One time. One time. Harambe. One time. One time. One time. Yes, yini vijana wangu wa Gen Z. Kenya, Wodi, Gogo, ameshawika, kumekucha, kama chakula yako, ni wakati wa Matiang'i. Ni nani dawa Kenya? Matiang'i ndiyo dawa. Hapana leta kazi kwa mchezo, utakosana na watoto wa Kenya. Usijaribu kuiba kura ya Wakenya, utakukamata kwenye koko likoko. Mtembei Media. Hii nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Wakenya nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kenyatta anasema ni Matiang'i ndiyo dawa. Hapo kwenu nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Jacob Mbaraka. Matiang'i ndiyo dawa. Spika Kisi. Matiang'i ndiyo dawa. Nairobi nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kisumu nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kenya ni nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Wakamba nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kalonzo amekubali. Matiang'i ndiyo dawa. Nani nani? Kenya, Wodi, Gogo ameshawika, kumekucha, kama chakula yako, ni wakati wa Matiang'i. Ni nani dawa Kenya? Matiang'i ndiyo dawa. Hapana leta kazi kwa mchezo, utakosana na watoto wa Kenya. Usijaribu kuiba kura ya Wakenya, utakukamata kwenye koko likoko. Mtembei Media. Hii nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Wakenya nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Kenyatta anasema ni Matiang'i ndiyo dawa. Hapo kwenu nani dawa? Matiang'i ndiyo
ndiyo dawa. Jacob Mbagaka, Matiang'i ndiyo dawa. UPD Spika Kisii, Matiang'i ndiyo dawa. Nairobi nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Kisumu nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Mount Kenya nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Wakamba nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Kalonzo amekubali, Matiang'i ndiyo dawa. Hani nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Zenziz nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Mayens nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Comrades nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Hani nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya mafisadi, Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya hawawezi, Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya ukabila, Matiang'i ndiyo dawa. Wapi Anthony Kibagendi, Matiang'i ndiyo dawa. Komesha hawawezi, Matiang'i ndiyo dawa. Ramkora kijana wa Matiang'i, Matiang'i ndiyo dawa. Wapi kijana California, Matiang'i ndiyo dawa. Daktari nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Mwalimu Kenya nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Civil servants ni nani, Matiang'i ndiyo dawa. Unataka nani, Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya huyu mwizi, Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya Kasongo, Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Makejudo ni nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Vijana wote Kenya ni nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Ai nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Nauliza nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Akukwenu nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Kwa nani, Matiang'i ndiyo dawa. Kura ni kwa nani, Matiang'i ndiyo dawa. Ababe 69, Matiang'i ndiyo dawa. Kisi nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Honorable Enruche, Mama Sai nani dawa. Jeremia Kioni SG to the Lead Party. Kamanda Jacob Mbagaka, UPD Spika Kisii. Oh nani dawa. Wodo kwenye mlinga Mwana kuna sajoro Sani Kodpe Matiang'i Kodpe Matiang'i Wololo Matiang'i Gibi Matiang'i Kodpe Matiang'i Wololo. Na hapa Nairobi kuna mpaka Bowie Gibi Matiang'i Okemu Matiang'i Matiang'i Dokta Salamu kwa Brian Mamoleo, Honorable Richard Odonga, Livingston Mongare Matiang'i Defense Team, Honorable Stephen Arika, Mudu ya Matiang'i. A people united shall never be defeated. Governor Amos Kinwomi Nyaribo of Nyamira County anasema ni Matiang'i. Wasanii wote Kenya mzima, njoni kwa Matiang'i ndio kuna utamu. Ayaye wadoganalewa, Matiang'i ndiyo dawa. Duke Ragira, Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i ni dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Oh Matiang'i ni dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya mafisadi, dawa ya waongo, dawa ya wawezi, dawa ya wauaji. Nasema ni dawa, Matiang'i ndiyo dawa. Hata wapiga kelele, Matiang'i ndiyo dawa. Kipenda wajinyonge, Matiang'i ndiyo dawa. Matiang'i the sixth, Matiang'i ndiyo dawa. Uhuru Kenyatta ameshasema, Matiang'i ndiyo dawa. Ni nani unapinga our former, Matiang'i ndiyo dawa. Osiemo kijana ya Matiang'i ndiyo dawa. Wakati vijana tokeni nje tutukweni kura, tumpeleke Matiang'i awe kiongozi rais wa Jamhuri ya Kenya 2027. The 6th Dr. Okemo Matiang'i. Ili tumalize uwizi, utambazi, ukora na kutengea hewa kila siku, ni lazima tumpe Okemo Matiang'i awe rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Kila mtu amekubali. Walimu wanasema ni Matiang'i, madaktari wanasema ni Matiang'i.
wakulima wanasema ni Matiang'i. Salamu kwa mwalimu Nyamichaba, Chea Defense Team, Kidero ya Suba, Jacaranda, Matiang'i ndio dawa. Victor Mitema, Matiang'i ndio dawa. Elgi ya Kisii, Matiang'i ndio dawa. Maseno University, Matiang'i ndio dawa. Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i, Freddy Nisumudalawa, Freddy Matiang'i, Nairobi, Freddy Matiang'i, Mombasa, Freddy Matiang'i, Kericho, Freddy Matiang'i, LD, Freddy Matiang'i, Machakos, Freddy Matiang'i, Wakanda, Freddy Matiang'i, Lamu, Freddy Matiang'i, Chelsea, Freddy Matiang'i, Wakanda, Freddy Matiang'i, Wazekenya, Freddy Matiang'i, Watoto, Freddy Matiang'i, Wanamuziki, Freddy Matiang'i, wasanii, Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i, Kamana, Freddy Matiang'i, Oni, Freddy Matiang'i, Ibn Kiala, Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i. Kenya, hodi. Jogo ameshawika, kumekucha. Kama chakula yako ni wakati wa Matiang'i. Ni nani dawa Kenya? Matiang'i ndio dawa. Hapana leta kazi kwa mchezo, utakosana na watoto wa Kenya. Usijaribu kuiba kura ya Wakenya, utakukamata kwenye kokolikoko. Mtembei Media. Hii nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Wakenya nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kenyatta anasema ni Matiang'i ndio dawa. Hapo kwenu nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Jacob Mbagaka, Matiang'i ndio dawa. UPD Speaker Kisii, Matiang'i ndio dawa. Nairobi nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kisumu nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kenya ni nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Wakamba nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kalonzo amekubali. Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Tenziza nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Mayens nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Comrades nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Dawa ya mafisadi. Matiang'i ndio dawa. Dawa ya hawawezi. Matiang'i ndio dawa. Dawa ya ukabila. Matiang'i ndio dawa. Wapi Anthony Kibageni? Matiang'i ndio dawa. Komesha hawawezi. Matiang'i ndio dawa. Rampora kijana wa Matiang'i. Matiang'i ndio dawa. Wapi kijana California? Matiang'i ndio dawa. Daktari nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Mkenya nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Civil servants ni nani? Matiang'i ndio dawa. Unataka nani? Matiang'i ndio dawa. Dawa ya huyu mwizi. Matiang'i ndio dawa. Dawa ya Kasongo. Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Judo ni nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Vijana wote Kenya ni nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Hapo kwenu nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kwa nani? Matiang'i ndio dawa. Kura ni kwa nani? Matiang'i ndio dawa. Ababesi ni nani? Matiang'i ndio dawa. Kisii nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Honorable Eluche Wamasai nani dawa? Jeremia Kioni SG Tudumi Party. Kamanda Jacob Mbagaka UPD Speaker Kisii. Oh nani dawa? Wana Wana kuna sakara Sani Matiang'i Kolpe Matiang'i Wololo Matiang'i Dili Matiang'i Kolpe Matiang'i Wololo. Na hapa Nairobi kuna mpaka wawili TV. Matiang'i Matiang'i
Matiang'i, Dr. Oduganya lenye wanasani. Salamu kwa Brian Mamoleo, Honorable Richard Odonga, Livingstone Mongare Matiang'i Defense Team, Honorable Stephen Arika, Mudu ya Matiang'i. A people united shall never be defeated. Governor Amos Kinwumi Nyaribo of Nyamira County anasema ni Matiang'i. Wasanii wote Kenya mzima, njoni kwa Matiang'i ndio kuna utamu. Matiang'i ndio dawa. Ragiwa Matiang'i ndio dawa. Matiang'i ni dawa. Matiang'i ndio dawa. Oh, Matiang'i ni dawa. Matiang'i ndio dawa. Dawa ya mafisadi, dawa ya waongo, dawa ya wawezi, dawa ya wauaji. Nasema ni dawa. Matiang'i ndio dawa. Wacha wapiga kelele. Matiang'i ndio dawa. Kipenda wajinyonge. Matiang'i ndio dawa. Matiang'i the six. Matiang'i ndio dawa. Uhuru Kenyatta ameshasema Matiang'i ndio dawa. Ni nani unapinga our former? Matiang'i ndio dawa. Osiemo kijana ya Matiang'i ndio dawa. Fika vijana, tokeni nje tuchukue kura, tumpeleke Matiang'i awe kiongozi rais wa Jamhuri ya Kenya 2027 the 6th Dr. Okengo Matiang'i. Ili kumaliza uwizi, ukambazi, ukora na kutengea hewa kila siku, ni lazima tumpe Okengo Matiang'i awe rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Kila mtu amekubali. Walimu wanasema ni Matiang'i, madaktari wanasema ni Matiang'i, wakulima wanasema ni Matiang'i. Salamu kwa mwalimu Nyamitaba, Chair Defense Team, Kidero ya Suba, Jakaranda, Matiang'i ndio dawa. Victor Mitema, Matiang'i ndio dawa. LB ya Kisii, Matiang'i ndio dawa. Maseno University, Matiang'i ndio dawa. Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i, Freddy Misumudalawa, Freddy Matiang'i, Nairobi, Freddy Matiang'i, Mombasa, Freddy Matiang'i, Kericho, Freddy Matiang'i, LB, Freddy Matiang'i, Machakos, Freddy Matiang'i, Wakanda, Freddy Matiang'i, Lamu, Freddy Matiang'i, Chelsea, Freddy Matiang'i, Wamama, Freddy Matiang'i, Wazee Kenya, Freddy Matiang'i, watoto Freddy Matiang'i, wanamuziki Freddy Matiang'i, wasanii Freddy Matiang'i, Freddy Matiang'i, Kenya, hodi, Jogo ameshawika, kumekucha, kama chakula yako, ni wakati wa Matiang'i. Ni nani dawa Kenya? Matiang'i ndio dawa. Hapana leta kazi kwa mchezo, utakosana na watoto wa Kenya. Usijaribu kuiba kura ya Wakenya, tutakukamata kwenye kokurikoko. Utembei media. Hii nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Wakenya nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kenyatta anasema ni Matiang'i ndio dawa. Hapo kwenu nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Jacob Obagaka, Matiang'i ndio dawa. Yupiki Sipika Kisi, Matiang'i ndio dawa. Nairobi nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kisumu nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Mount Kenya ni nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Wakamba nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Kalonzo amekubali. Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Tenzizi nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Mayens nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Comrades nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Dawa ya mafisadi. Matiang'i ndio dawa. Dawa ya hawawezi. Matiang'i ndio dawa. Dawa ya ukabila. Matiang'i ndio dawa. Wapi Anthony Kibagendi? Matiang'i ndio dawa. Komesha hawawezi. Matiang'i ndio dawa. Ramkora kijana wa Matiang'i. Matiang'i ndio dawa. Wapi kijana California? Matiang'i ndio dawa. Madaktari nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Mwalimu Kenya nani dawa? Matiang'i ndio dawa. Civil
discovers ni nani? Matiang'i ndiyo dawa. Unataka nani? Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya huyu mwizi. Matiang'i ndiyo dawa. Dawa ya Kasongo. Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Smoke judo. Nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Vijana wote Kenya ni nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Ai nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Nauliza nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Hapo kwenu nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Utakuwa nani? Matiang'i ndiyo dawa. Unanikwa nani? Matiang'i ndiyo dawa. Aba the 69. Matiang'i ndiyo dawa. Kisi nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Ukiona nani dawa? Matiang'i ndiyo dawa. Honorable Enruche Mama Sai nani dawa? Jeremia Kioni SG Jubilee Party. Kamanda Jacob Mbagaka Jubilee Speaker Kisii. Oh nani dawa? Wana Kenya Kenya Wana Kuna Sajara Sani Odbe Matiang'i Odbe Matiang'i Wololo Matiang'i Dili Matiang'i Odbe Matiang'i Wololo. Na hapa Nairobi tunampa